Hasan Tasana, Mardi Dadi, It's an MA Entertainment. Nani picha ambaro hapa basi bila shaka pale bila kupoteza wakati tunaona hapa basi is a special request na rasmi kibisha special dedication kwa member number 9024 hapa basi jina lake ni nani. This movie is a special request and a special dedication kwa jamaa ambaye anajulikana kama vile Ole Kesorai. Asante sana. Hii movie imerequestiwa rasmi kabisa hapa basi na Ole Kesorai ambaye hapa basi bresha kapale ni member kwa studio za DJ Afro. Vile vile Ole Kesorai hapa basi ni shabik ambaye anajionea movie hapa basi kwa Hawaii video kutoka upande wa Narosora. Asante sana. Maridari, Ole Kesorai tena hapa basi umeweza kuweza kumeka request DJ Futua akuja kupika chakula rahisi. Asante sana. Kama ni mtu wa kupika picha, mtu yani wa kupiga picha, unakuja kushtukia hapa basi ni mpiga picha maalum. Mwanzo ni harusi na kuja kufanywa hapa basi harusi ya kimataifa. Harusi yenye imeweza kutembelewa hapa basi cheki wanahabari wenye wako wengi, mawaziri waliweza kufika, cheki maneno mawaziri na kadhalika. Kisha amekombolewa hapa basi bila shaka pale MC. Unaona? MC ameweza ku yani ni mtu ambaye ataweza kuongoza hari ya harusi na kadhalika. Sasa amekomboa MC wa kimataifa, ndiye huyu MC Jesse wa huko. Sasa anaelezea kuhusu venye watu wataweza kufunga doa na kadhalika. Lakini punde si punde aliwekelewa kofi. Kaboko rangi ya MC. Kwani baka MC anatandikwa. Akaambiwa hiki kijiji kinajulikana kama vile Hekri. Kwa kijiji cha Hekri hauongeagi kuhusu mapenzi. Love is forbidden. Na uniambie watu wataoa namna gani kama hapa basi love is forbidden. Na ndio sababu MC aligongwa kofi. Kwa hichi kijiji hapa basi cha Hekri, Hekri village, unaona kuna doa inakuja kufungwa. Hii familia ambayo hapa basi inatoa msichana ni familia ya magaidi tupu. Magaidi tupu. Kila mtu akona kikosi chake cha kimagaidi. Kila mtu akona kikosi chake cha kimagaidi. Kwanza mtu wa kamera akakogwa design kama hiyo. Ati sasa hiyo ni sasa saramu unagongwa unawekelewa dondi na sasa hiyo ati ni saramu. Hapa mimi ninaweza taka kurudi kwetu. Tafadhali kama hivi ndivyo maisha mnakaaga hapa. Lakini akambo hiki ni kijiji kinajulikana kama vile Hekri village. Mashu ni familia moja. Na hii familia dugu brother mpenzi mtazamaji ni familia ya kikosi cha magaidi. Kila mtu ni gaidi. Kwa hichi kijiji sasa. Yule mtu mzuri sana ameua watu 45. Yule sasa ati mtu ambaye ni mzuri sana kwa hii kijiji, yule mtu ni afadhali. Ameua watu 45. Kwanza ndiye huyu sasa Rajofuji. Rajofuji. Ni mafia. Abhi papija. Matlab ye ki ye sab fauj mein hai na? Oh nana. Inki apni fauj hai. Ya, akaambiwa hapa basi yule jamaa wa kamera akaambiwa Rajofuji, yeye mwenyewe ni mafia, Rajofuji. Rajofuji ni mafia na akona kikosi chake cha watu zaidi ya 2000. Yeye wanasaidiana hapa basi bila shaka pale mpaka hapa basi bila shaka pale na materorist. Ni mtu ambaye hapa basi anafanya materorist. He, jamaa wa kamera akashtuka. Hii ni familia na kijiji cha ajabu. Hichi kijiji sasa ni kijiji cha ajabu. Mwanzo unasikia hapa basi love is forbidden. Hakuna kupendana. Na hauwezi ukaoa ama uolewe na mtu ambaye hapa basi wewe unataka, lazima uchaguliwe. Unaona? Na kwa hichi kijiji basi kunae kila wakati kuna kuaga basi na kiongozi, kiongozi anakuja anaongoza na hali kadhalika basi akikufa kuna chaguliwa mwingine. Na kwa hivyo kunae kiongozi ambaye anaongoza hichi kijiji, kiongozi ambaye hapa basi binti yake ndiye anafunga doa sasa. Na unasikia sheria za hichi kijiji. Kuoa na kuolewa ni kuchaguliwa. Kuoa na kuolewa inabidi uchaguliwe. Hari kadhalika, love is forbidden. Dugu brother mpenzi mtazamaji, vitu mingi zishakuwa forbidden. Sikia watu wakisema oh, mimi sikuragi nyama ya nguruwe, mimi sikuragi nyama ya panya, mimi siwezi kula mimi siwezi kula sungura, mimi siwezi kula nugu. Watu wanasemaga vitu kama hizo. Wengine wanasema mimi sikunywagi chai, mimi sikunywagi kahawa na kadhalika. But here love is forbidden.
Sipunde, Prakash Raja. Ndiye mduzi kamili hapa basi bila shaka pale wakile kijiji cha Shasha. Jitu kwa jina la Prakash Raj alikuingilia. Lakini babake alikataa kusimama, babake mzazi. Unaona? Ah. Wewe ndiye bora sitasimama. Bebe ndipo sasa, tena wewe ndiye shada yangu hata kama wewe ndiye mfarume. Sodi sana. Ni kijiji mtazamaji cha village of Hekri. Hapa kunajulikana kama vile Hekri. Si wanamuabudu sare kama hiyo. Sasa mtu kupicha akauliza mbona watu wanamuabudu? Akaambiwa huyu sasa ndiye kusema ara za nyawizi. Huyu ndiye kusema. Na yule msichana kwa jina la Renu, mwenye nafunga doa ni binti yake hapa basi Prakash Raj. Ambaye Prakash Raj ndiye kiongozi kwa hii familia. Ako na mabrothers wengi zaidi. Ndio umesikia kila mtu kwa hichi kijiji hapa basi bila shaka pare ni gaidi kivyake. Unaona? Kuna moja ako na kikosi chake cha kutoa watu damu, kuna mwingine ako na kikosi chake cha kutoa watu vichwa, kuna mwingine ako na kikosi cha mafia, kuna mwingine anasaidia materrorist, wote ni magaidi. Lakini sheria tu ni moja kwa hichi kijiji. Love, you should not fall in love. Wanasema hiyo ni dhambi. Fall in love, unafaa kutafutiwa mtu akuoe, hiyo story ishe. Aapki jaan to chidiya mein basi hai. Bhaiya 36 gaon ke log aapse himmat lete hain. Aap idhar isi kyon dar rahe ho? Na hapo basi ni paruweza kukuingilia ukipenda Prakash Raja na akaamua kubonga sasa na binti yake. Cheki maneno. Aliamua kubonga na binti yake ili kisha aweze kumpa baraka zake za kuenda sasa kuishi na mume wake. Mume wake ni mtu ambaye ametafutiwa, yani ni bwanake ambaye ametafutiwa na watu hara zenye wezi. Hata amjui na hajai muona. Mtu hujui na hujai muona anakuja analetwa naambua umeolewa. Haya, Renyu ndiye huyo. Alishika miguu za babake adisaini kama hiyo ili kuweza kuomba baraka. Mwanzo ni siku yake ya harusi, anahitaji baraka za babake. Ndipo hapo basi babake akamwambia mimi nakutakia kila laheri. Kwa hiyo mtu ambaye tumekutafutia utakaa na yeye, utaolewa na yeye, mtapata watoto na lazima kila mwaka unapata mtoto mmoja. Mako fikishi watoto 10. Kai daddy. Just imagine mtu ambaye haumjui. Just imagine mtu ambaye hujaimuona. Just imagine ni mtu ambaye hapa basi hujui ametoka kwa ukoo gani. Lakini juu tu kuna sheria kwa kila kijiji. Anakuchukua na kuoa. Anakuwa bwana yako. Mnakaa na yeye na sheria nyingine. Lazima upate mtoto mmoja kila mwaka hadi ufikishe watoto 10. Hiyo ndio sheria ya hicho kijiji. Wow! Kijiji kinajulikana kama vile Hekri. Sherehe ndizo hizo sasa ni sherehe hapa basi za chief wa kijiji. Kiongozi wa kijiji binti yake anafunga doa. Sherehe ndizo hizo sasa. Pesa zinamwaga mwaga tena kama hiyo. Na unasikia ni kijiji cha magaidi. Vinyati nyinyi mkienda pahari hapa basi mnabebaga ati vijiti na vijiko. Wao ni mabunduki. Lakini kumbe biharusi alihepa. Kumbe alikuwa na boyfriend kwa jina la Rakesh. Hawa akisherekea harusi, bibi harusi amehepa. What? Bibi harusi ametoroka. Makosha. Sasa kwa kijiji na area zenye hizi pahali popote ambapo basi ni karibu na kila kijiji, watu waliona moto. Manzi atafutwe sasa. Renyu amehepa. Renyu amehepa. Sasa ni anatafutwa design kama hiyo. Cheki maneno. Renyu anatafutwa sasa. Renyu anatafutwa. Ako wapi? Unasikia babake sasa ni mduzi wa kile kijiji, kijiji ambacho kimejaa magaidi. Huyo ni wako wewe. Maduka zikafungwa. Ametoka na wazimu siku ya harusi na yeye ndiye kiongozi wa ara zenye hizi. Hapa basi bila shaka pale walikujambaka kwa babake. Walikujambaka kwa babake. Walishajua babake Rakesh. Wewe walikuja kwa babake Rakesh. Ako wapi mtoto wako? Rakesh akadai mimi sijui pale ambapo mtoto wangu alipo. Na ningejua anataka kufanya kitu kama hicho, kuiba mtoto wako, hapa basi mimi mwenyewe ningemuua mwanzo na waelewa. Makosha. Ikasemekana mzee hukumiwa kifo mara moja na uawe hadharani. Auawe. Lakini wakakuja kuona kumbe mwenye alihepa na manzi ako na marafiki. Naona? Rakesh ako na marafiki. Wamepigwa picha wakiwa wote pamoja. Rafiki wa kwanza kabisa anajulikana kama vile Jitesh, ni mwalimu. Ako wapi huyo mwalimu? Ni mimi. Eh? Ati unafunza nini? As I was teaching the smallest particle of an element. Akaambua ni wewe. Akabebwa. Rakesh ama Jitesh akabebwa stara kama hiyo na magaidi wake Prakash Raja. Akisha sasa hapa basi ndio yule mwingine kwa jina la Karan. Karan anajitetea. Acha nikwambie manzi. Mimi manzi ni lover boy. Naweza kupea mapenzi ufeti. Okabawe. Akapebwa. Kwa nini? Watoe pale ambapo Rakesh alipo. Waliona wao. Cheki. Waliona wao. Mbaya mbovu. Ako wapi Rakesh? Ako wapi Rakesh? Walitandikwa, wakatandikwa. Ai, wakaona watakufa. Wacheni kutuliza. Sisi hatujui lakini kuna mtu anaweza jua. Kuna mtu anaweza jua. Nani huyo? Nani anaweza jua?
सर वकदाई कुना जमा को रफकी है तो को जिना बाबरू वो लड़का बहुत चालाक लगता है बाबरू अनजुआ है ओके तू अभी है नि पाली बाबरू अलिको भाई साहब हमारे पट्टे वहीं है तुम वगा वकतवाबिया तूलीज बाबरू बाबरू अनजुआ पाली ambapo Rakesh alipo ilwa sasa Rakesh ni mwenye alihepa na manzi na mwenye alihepa na manzi huyo manzi ni mtoto wake hapa basi Prakash Raj sasa huyo alimwambia sikizeni huenda Babru anajua Babru anajua lakini mkiendea Babru muende mkuu wengi juu hiyo sio kama sisi venye mnatandika ndio awe kate ya eh wacha nikuonyesha venye nitagonga yeye kwani ajui kijiji chetu okay haijalishi kijiji chenyu lakini huyo venye to nani unaambia hivyo wa bash Babru baada ya kujisikia basi akapelekwa kwa kijiji cha Hekri. Twiche. Where's our daughter? Wewe. Mtoto wetu yuko wapi? Akadai mimi sina mtoto wenyu. Rakesh ni rafiki yako. Lazima tuambie pahali ambapo mtoto wetu alipo. Tuambie pahali mtoto wa kijiji alipo. Lakini jamu itu akamjia sikizeni. Ke karke bolo. Mimi na wewe nyamaze. Mimi sijui pahali mtoto wenyu alipo. Na kama alitoka akaenda na mwanaume, mimi mwenipata nikuwa peke yangu. Mimi sio Rakesh. Ni venye tu Rakesh ni rafiki yangu. Na Rakesh kuwa rafiki yangu, sio kumaanisha lazima nijue pahali alipo. Kwa hivyo, tafuteni Rakesh pahali alipo. Otherwise mimi sijui pahali Rakesh alipo. Wewe, mimi ndio nilikugonga kichwa. Oh! Tutaangaliana na wewe. Tunataka tuambie pahali ambapo Rakesh aliko. Baba Rai Matelu, wacha nikwambie. Nikijua pahali ambapo Rakesh alipo, nitawapigia simu. So chenye mtafanya mtanipatia namba yenu ya simu nikijua pahali Rakesh alipo niwapigie simu. Yes. So mnaweza niruhusu nirudi nyumbani. Tafadhali. Mniruhusu nirudi nyumbani. Na bye. Lakini kidogo hivi Prakash Raj mwenyewe akakuingilia. Mwenye amepotea ni mtoto wake. Mwenye amepotea ni mtoto wake Prakash Raj. Na unasikia hiki ni kikosi cha kimagaidi, hiki ni kijiji cha magaidi na yeye ndiye mduzi wa magaidi wote wenye wako hapa na ndiye babake yule manze. Kumaanisha sasa huyo manze lazima patikane. Kwa hivyo jamaa huyo aliambiwa kwa sababu wewe ni rafiki yake Rakesh. Wewe na marafiki wako wote hamtatoka kwa hichi kijiji. Hadi Rakesh apatikane. Mutakuwa mateka kwa hichi kijiji. Na kama mtoto wangu hatapatikana, munauawa. Sasa marafiki wake kama vile hapa basi ajitesh wakuwa na hapa basi na Karan. Hawakuwa wanatarajia jamaa anaweza kamatwa. Favarai. Mpaka wewe umekamatwa na tulikuwa tunadhani wewe ndio unakuja kutuokoa. Huyu kwanza alisema ati jina yako. Hakuna mwenye nataka kukubali ni yari sema. Lakini wato kila mota analaumu hapa basi mwenzake. Lakini jamaa yetu anamwambia si ati hawa watu wangeweza kunikamata. Ningetaka kutoroka ningetoroka. Lakini ukweli ni kuwa siwezi nikataka kuwa hapa basi niko uhuru. Na nyinyi ni mabeshte wangu. Mumekamatwa mumewekwa ndani. Wa Jitesh wakuwa na Karan. Karan mwenye amevalia red. Jitesh ni mwenye amevalia white. Jamaa yetu anamwambia nimekubali kukamatwa kwa sababu najua mko taabani. Ili nikuje niwahepeshe. Nyinyi ni mabeshte wangu bada. Sasa alianza kuenjoy manzee. We are sisi ni mabeshte bana. Hakuna namna moja wetu ati anaweza kuwa kwa taabu. Sasa nimekuja kuchola plan. Venya wa adhuri. Ati adhuri. Ni nini? We, nani huyu? Okay, mimi naitwa Kiki. Ati Kiki. Naitwa Hakon. I'm Kiki. Naitwa Kiki. Ati Kiki. Mbona naitwa jina fani namna hiyo? Yeah. Okay, mimi nilikuwa huko natembea nikapatana na watu. Kwenda kuwauliza jia wakanigonga wakanigonga wakaniambia ati nitoe lenyu. Lenyu ni huyu demu sijui amepotea. Sasa mimi na hii suruali yangu sijui nitafanya namna gani? Mimi.
Yani kumbe Kiki na yeye alikuwaga mtaani akichapa raundi zake tu hapa basi akiwa hana wasiwasi akifanya mambo zake kama kawaida akapatana na hawa majangili majangili wa hicho kikosi wakamkamata na wakamfungia ara za nyowizi wakidai anafa hapa basi bila shaka pale kusema pale ambapo renyu alipo ala sasa huyu na yeye upenda sana kusema what is the possession mwanzo amechomwa kwa upande wa London na ukicheki tu akombaka na mabaga yeye alikuwa anataka kurudi upande wa London Sonia bhai tu rasta nikal sakta yaar यहां से निकाल दे एक बार प्लीज यार यस प्लीज तो फिर एक चूज कर चगुए नहीं मुकोनो मोजा यार अच्छा नहीं चगुए मैं चूज करें अबे ना उचुंगे ओके वे सुवेजे कुगोंगा वे किकी वे नहीं जोको भाई लेकिन ना कोम्बी मुसीजी मुकाना वासवासी तू ना हैपा Nini unakaa kama uko na stress? Nipo akamwambia yeye kuna kamanzi aliona kwa soko. Tumeyeni. Akaanza kuhadithia sasa. Wakati mapo alikuwa anatembea tembea sokoni, aliona kamanzi fulani. Na akamwambia kale kamanzi kama mtia wazimu. Anawaambia chacha. Kwamba na kuitikale kamanzi kama mtia wazimu zaidi. Mwanzo alikaona stara kama hiyo. Ala, kamanzi ambako kaliweza kumvunja moyo, yani kaliweza hapa basi kufa. Yeye aliweza kukanoki videdri zaidi. Kamanzi ambako kaliweza hapa basi kufanya moyo wake unononeke. Kamanzi ambako yani kalifanya hapa basi yeye ashindwe maisha itakuwa namna gani. Mwanzo venye alikaona kaliweza kuchomoka. Ile hali ya kamanze kuchomoka ilimvunja moyo zaidi. Mwanzo hajui manze kwao ni wapi. Lakini yule manze aliweza kuangusha earring. Unaona? Na akaenda. Sasa lile jambo limemvunja moyo sana. Mwanzo aliona yule manze na hajui atawai mpata wapi. Hajui atawai pata yule manze wapi. Okay, wewe, what is the position? Yeah, si partner ka plan ban rahe the. So what is the position? What is the position? Iko na maana tunahepa lini? Akamwambia kuhepa tunahepa saa hii. Nimekuja kuwahepesha. Kwa hivyo asubuhi na mapema mwendo wa saa 12 hivi asubuhi waliamua kuhepa. Okay. Cheki kutoka kwenye basement za magaidi wahepe na waende na hawatawai rudi hapa tena. Waliamua kuhepa na waende kabisa kidisaini kwamba basi hawatawai patikana hapa tena forever. Cheki maneno. All right. Na kwa hivyo hapa basi wakachukua position. Cheki magaidi. Huyu akaamuka. Aha. Mos wao na wao wanachomoka stara kama hiyo cheki na ni basement za magaidi wao ni kuhepa wanahepa na leo wakipatikana itakuja kuwa noma sana tena zaidi asante sana mardari pose kibisha kidogo hivi aliona yule kiparangoto na ndiye alimgongaga kichwa na rungu kemaguta ukanigonga kichwa na rungu na ni wewe huyo na ni mimi huyo bas utapenda Apkiwa pesa inge. Wasesi mnajua tutawai rudi hapa tena Huyu jamaa lazima ni mgonge. Alichukua sufuria. Nana. Kiparagoto ndio huyo. Rosi ni tena. Oge kati ya rosi ni tena. Ayayaya. Alimwekelea sufuria kichwa. Sufuria za kichwa. Sufuria za kichwa. Kumbe sasa wale magaidi wengine warisikia hapa basi kile kisanga. Magaidi ndio hawa shasha. Wafuate. Kiparangoto amewekelewa za kichwa sufuria za kichwa. Ayayaya huyo mtu anataka kupika kichwa yangu na sufuria bwana. Lakini wakati wanahepa Tiger Shroff alimuona yule manze. Nomex umesikia hapa basi akisema kuna kamanzi aliweza kukaona kwa soko na anajiuliza atawahi kupata kale kamanzi wapi. Kumbe alipata kamanzi pale hapa basi wakati kana swari. Wow. Na ndika manzi kenye aliweza kukapata kwa soko na ako na earring ya yule manze. Wololo ya ye. Wa shalala. Manze mwenyewe ndio jina lake kamili hapa basi ni Kritisanon. Ama ukipenda jina la sinema Dimpy. Wa. Amemuona yule manze kumbe yule manze ni wa hicho kijiji. Manze amemaliza kuswari design kama hiyo na kisha amechomoka. Na jamaa wetu ni kuhepa wanahepa watoke kwenye basement za magaidi. Na sasa manze ako kwenye hicho kijiji. Na huyu manze hapa basi amemtia wazimu jamaa wetu. Alikuwa nadhani hata wai muona tena but this time around amemuona. Akacheki kale kamanzi. Kamanzi akakaona. Wololo ya ye. Na akaona ni kweli ndiye huyo yumo huyo yule manzi. Na sasa amemnoki yule manzi. Amemnoki yule manzi staili nyingine hapa basi deadly. Naelewa anafaa kuhepa. Kuna gari na moshi linapita gara zenye wizi na likienda litakuwa limeenda kabisa. Kwa hivyo ni afanye speedy. Wow. Lakini na yeye sasa badala afikirie venye atahepa
anafikiria story kuhusu karakamanzi. Na gari la moshi ni kupita linapita. Gari la moshi ni kupita linapita. Sasa mabishi walianza kumuita, "Vavarai, kuja tudandie gari la moshi kabla halijaenda bana. Kuja tudandie. Kuja tudandie gari la moshi kabla halijachomoka." Oye, wanamuita, "Toke mani. Kuja tudandie gari la moshi." Ah, ni olimo na hawange muacha. Sasa magaidi waliwapata. Yeye alizubaishwa na yule manze. Magaidi wakafikia. Cheki. Mapenzi yamemfanya mjinga. Magaidi wakafika. Lakini si ati hapa venye amewachwa ama venye hawajaenda ati ni by mistake, hapana. Ataendaje na ameona manze ni waichi kijiji? Na yule manze hapa basi ndiye amemtia wazimu. Hawezi akaenda. Hawezi akaenda kamwe. Wa! Land mein khada raha hai. Muna hapa mkienda wapi? Na kuna masena la yule hapa basi kwa jina la Rajo Fuji ambaye unasikia ni kiongozi wa mafia. Ha? Muna hapa mkienda wapi? Wewe, wa! Usijaribu wa! Usijaribu kugonga rafiki yangu hata moja. Wewe katia. Wewe. Tujhe aise bhatte utafanya nini? Punde si punde Prakash Raj. Prakash Raj akakuingilia, cheke maneno. Prakash Raj mwenyewe ndio huyo. Munaepa mkienda wapi? Nilisema hadi mtoto wangu apatikane, hamtawai chomoka hapa. Hicho ni kitu na ambacho nilisema. Wewe na wewe unafaa kuangalia. Eh? Wanatoroka wakifanya nini? Hawa vijana nataka ni waue. Mtoto wangu akipatikana, wewe na wewe unawaachilia wahepe. Hakuna kuchomoka hapa hadi mtoto wangu apatikane. Ibrahim. Ndugu mwanene. Jangi. Lakini jamaa wetu aliwaambia hata wacheni kuchina mkituambia hakuna pahali tunaenda. Sasa tunakaa hapa. Tunakaa hapa mpaka mtoto wako apatikane. Na bora mlikuwa mnajaribu kutoroka. Pana sasa tunataka kukaa hapa. Sasa hawa walijamu. Gari la moshi lilikuwa limefika. Gari la moshi lilikuwa limefika. Eh? Tungehepa, akawambia hatuwezi tukahepa. Hatuwezi tukahepa. Babarai, tafadhali, hiki kijiji kinajulikana kama vile Hekri. London aenge babi dhund sakte. Ese milne ke baad na. Aliwambia hakuna pahali tunaenda. Nimepata mwenye ambaye ninapenda. Akaambiwa hapa bana ni Hekri. There is no love. Haufai kupenda ama kupendana na mtu yoyote, lakini jamaa yetu aliwaambia yeye lazima atachomoka lazima ama yeye lazima hapa basi ataweza kumpata yule manze kwa hichi kijiji. Sub-sip. Na kwa hivyo hakuna kuchomoka kwa hichi kijiji kabla hajampata yule manze. Manze na yeye mwenyewe ndio huyo. Hapa basi jina la sinema Redempi, nishakufahamisha hapa basi jina lake kamili ni Krete sana na. Wanapendana sana na babake, anampenda sana babake. Na usije kasahau huyu manze ndiye sistake ni kwa jina hapa basi la Renyu. Na Renyu ndiye waliweza kuepa na Rakesh. Na Rakesh ni rafiki ya kinajitesh kanlana na jamaa wetu. Na ndiyo sababu wakaweza kutekwa nyara kwa sababu wao ni marafiki wake Rakesh. Na Rakesh ndiye waliweza kuepa na yule Renyu. Renyu ni mtoto wake hapa basi Prakash Raj. Prakash Raj ndiye chief wa hichi kijiji na ndiye mkuu wa magaidi wote. Kwa hivyo kulingana na venye Renyu aliweza kuhepa naye huyu manze kwa jina hapa basi Radimpi alikatazwa kwenda college, akakatazwa kwenda pale popote ati kwa sababu sistake aliweza kuepa. Naona? Jana chhod do. No, unaosikia hapa basi kwa hichi kijiji, manko wake hawa wote sasa ni manko wake. Na ni magaidi. Listen. Kwa hiyo manze alikaziwa. Yeye yana bole. Hakuna kwenda college. Ese kese? Hakuna kufanya modeling tena. Hadi sista kwa patikane. Sasa manzi nakasirika na uliza, mbona usista angu aniletea shida mingi stare kama hiyo? Aliyama kuja kubonga na babake. Manzi unasikia hapa basi unasikia amekatazwa kuenda college. Amekatazwa kuenda out. Hata kuwa natoka kwa hili maskani. Aliyama kuja kubonga na babake. Ili angarawa one kama babake atamruhusu hapa basi kuwa anaendelea na masomo yake kwa college. Hapchakere. Daddy. Itarampak. Renyu arifanya vibaya sikatai. Na mimi siwezi nikafanya kitendo kama chenye ambacho Renyu alifanya. Mwanzo hiyo ni kuaibisha hii familia. Hiyo ni kuaibisha hii familia.
Hii ni kufanya hapa basi hii familia iweze kuaibika. Daddy, mimi siwezi nikafanya hivyo. Lakini nakusihi, niruhusu niendelee na masomo yangu. Tafadhali Daddy. Alba. Kile nilimwambia mimi siwezi nikakubali. Rose. Kumbuka vile tulikuwa tunacheza kitukua watoto wa huko mtoto mdogo unacheza na devu zangu. Nicheke. Nakupenda sana. Siwezi nikataka mtu yote akuchukue. Utajiri wangu wote ni wewe utalidhi. Mkuu na Renyu. Papa. But Daddy, makeup hii vesa ni karungi. Mimi siwezi fanya chenye Renyu alifanya. Niruhusu niende college. Nipatie freedom. Tafadhali babangu. Nahitaji freedom. Tafadhali Daddy. Nahitaji kuwa nikienda college. Ai abana, abana, abana. College Daddy. Renyu akipatikana utarudi college. Ja. But as far as Renyu hajapatikana, hamna cha kwenda college. Madam, ni nitakaburi. Neza taka hiki jiji wakulini wapewe ruhusa ya kuotania. Hakuna kuota. Kaburi na kikosi chake cha wakulino anataka sasa ati wakulino waruhusiwe ukitaka dem unaota. Akaambua hakuna. Hii kijiji hakuna mambo ya kuota, hakuna mambo ya mapenzi, mambo ni unatafutiwa bwana unaletewa, mnaoana. Ina time aya. Oh yeah. Sasa enyewe ilikuwa hapa basi bila shaka pale ni stress sana kwake huyu manze wetu Dimpy. Dimpy yako na stress zaidi. Na kwa hivyo alikuja kupata nini? Nini ni best yake? Nini ni best yake? Sasa anauliza nini? Watakaa maisha ina gani? Lini hapa basi Renyu amewaletia stress stare kama hiyo. Sasa yeye hakuna kwenda college. Nae. Alikuwa anafanya training ya beauty modeling, amekatazwa. Hakuna kwenda out. Jutu Renyu alihepa. College sasa yana deni zafanya kila kitu kuhakikisha amepata Renyu. Anaweza fanya kila kitu. Mwanzo ati amekaziwa. Na ndai Renyu alikuwa rafiki yake walifanya kila kitu pamoja lakini hakuwahi tarajia Renyu atahepa. Na hata kama alikuwa anaona kama Renyu anaweza hepa, hakutarajia Renyu akihepa maisha yao yatakuwa mangumu sana kama hiyo. Zaidi mpaka maisha yake kufungiwa kwenda pahari, kufungiwa kwenda college, kufungiwa hapa basi kufanya zile vitu ambazo yamezoea za kawaida hata kwa sababu tu hapa basi Renyu alihepa. Sasa hapa basi jamaa wetu na yeye ndiye huyo. Anataka kufanya kutembea tembea. We hii mambo ya kushida ukituuliza what is the possession, utawacha. Hiyo ndio na mshikili na yoga. Oh! Shamshan bhi ek! Jalana bhi na mshikili na yoga! Excuse me! Hello, suniye! Chatland na English! Sasa, kale kamanze karikuja. Na, haka kuonyesha sura yake. Hataka hapo ushike na uelewa vizuri zaidi. Kamanze kakuwara zanyo hizi, na kaonyesha sura yake. Chenye ambacho kanaonesha ni kuongea tu kanaongea. Nona? Kwanza jamaa kaona mkonyo. Wee, hatutaki kuona kitovu. Ni aji? Rrrr, kakafunika. Sasa Tiger Shroff hajui huyu ni yule manze mwenye aliona. Kwa nini hajui? Kwa sababu venye manze anaongea hapa haonyeshi sura yake. Nilipo manze alikuja kumwambia tafadhalini, mimi nimekatazwa kwenda college, nimekatazwa kwenda kutembea kwa sababu Renyu hajulikani pahali alipo. Na nyinyi huenda mnajua pahali Renyu alipo. Tafadhali niambieni pahali Renyu alipo. Ili maisha yangu irudi nomo kwa ile nyumba. Kama uthori wan kar sakte na. Hey, mere wajah se nahi, tumhare baap ki wajah se. Mere papa ke bare mein kuch mat bolna. Unse acha aadmi ho hi nahi sakta. Acha. To phir tumhari behan unhe chhod ke kyu bhagi? Yaar aur vaise bhi agar bata diya to pakde. Kine re mwambie Renyu ari hapa kwenda kutafuta maisha mazuri. Renyu aliepa kuona kutafuta maisha mazuri. Manze kaambia kitafadhali, niambieni pahali Renyu alipo ili maisha yangu irudi nomo. Nahitaji kuendelea na modeling, nahitaji kuendelea na maisha yangu na lazima Renyu apatikane. Manze na mabembeleza wao. Tafadhali, niambieni tu pahali Renyu alipo ili maisha yangu irudi nomo. Haya, jamaa yetu akamwambia tutakwambia pahali Renyu alipo. But in one condition. Bye. Wewe usimwambie mambo ya kupendana. Akamwambia mimi ukinisaidia kupata dem fulani na mimi nitakusaidia kupata Renyu. Tusaidiane. Wewe acha kusema mambo ya mapenzi. Okay, huyu kuna dem ambaye amependa kwa hii kijiji. Akapenda dem. Jamaa akamwambia ndio. Kuna msichana niliona. Nikampenda. Ah, atukampenda. Unajua kwa
kijiji hakuna. Okay, atuweza idiana basi wewe tu hujajua pale renew alipo na sisi wachana na huyo dim. Wewe? Kaya taenda kuambia baba yake. Sasa alikuja akapata nini? Anasafisha nyumba yake. Saliki? Akaambia nini, imagine watu ni wazimu. Hawa vijana wameanza kusijui kupenda nani. Na hii ni nyumba yake nani? Ni nyumba yake huyu Dimpy. Kumbe barua zote zenye renew alikuwa anaandikiwa, Dimpy ndiye alikuwa anaweka. Unaona? Na wakati mwingine mpaka hapa basi bila shaka pale Renew alikuwa anamwandikia barua huyu sister yake kwa jina la Dimpy. Mwanzo Renew ni sister yake Dimpy. Alikuwa anamwandikia barua na anamwambia kuhusu story, kuhusu hapa basi mpenzi wake na kadhalika. Unaona? Wololo ya ye. Sasa barua zimemwagika. Kumbe waliona kuna mtu ambaye anakuja. Nerua sasa Dimpy akijulikana ati alikuwa anajua story kuhusu secret love affairs zake Renew, Dimpy atakuwa hatarini. Na moja make mianguka kule chini. Makosha. Huh? We, nini? Anko anakuja. Na unajua wakijua nilikuwa najua historia mimi nimeuawa. Fasta fasta wachukue zile mabarua. Wachukue zile mabarua fasta fasta. Yes. Wa. Mabarua baina ya Renew na Rakesh zilikuwa zinawekwa hapa basi na Dimpy. Na hiyo story kijulikana, Dimpy yako hatarini. Fasta fasta. Zile barua zimemwagika. Anko yake naye ndiye huyo. Anko yake ndiye huyo. Anakuja mbio mbio. Anko yake shasha. Anakuja mbio mbio. Wololo yaye. Wa shalala. Anamtaka Dimpy. Tafadhali, endo uzichome, endo uzichome, endo uzichome. Nime. Haraka haraka endo uzichome. Wa. Wae. You get. Nimepata hii barua. Cha? Barua? Renew alikuwa amekuandikia barua. Akasema huenda aliandika lakini mimi sikuwahi soma. Nikijua kuna chochote ambacho ulihusika nacho, utaisha. Wae, naenda kuchoma nini? Kume hajamaliza kuchoma barua zote. Kachoma, choma. Kuchini. Ni nini hiyo umebeba? We, kiparango tu, we. Ebu ya cheki ni nini hiyo umechoma. Sasa, huyu alichukua zile barua, akazirusha pahali ambapo akina Tiger Shroff waripo. Juzi kipatikana, manza takuwa taabani. Zikipatikana manza takuwa taabani. Kwa hivyo chap chap, wololo ya ye, washalala, akazirusha na huko ndani. Haa. Tuko wapi hizo barua? Eh? Hizo barua ziko wapi? Hii ni kuni tu. Sikiza. Iwapo nifanye uchunguzi nipate wewe ulihusika kwa njia moja ama ingine, utaona moto. Amazing. Sasa barua zenye zinaonyesha kwamba na kuwa eti Dimpy alihusika kwa kupotea kwake Renew na Rakesh ziko mikononi mwakina Tiger Shroff. Kwa hivyo wanaweza tumia hizi barua kumsaliti huyu manzi. Nenua Tiger Shroff hajaona sura ya huyu manzi. Kwa hivyo hajui huyu manzi ndi wanaongeaga na yeye. Hajui yule manzi ambaye wanaongeaga na yeye hapa ndiye anataka. Ndiye yeye ambaye anataka. Yani jamaa yetu anamtaka huyu manzi. Lakini manzi hapa anaongeaga tu na jamaa yetu hajaona sura. Aliona sura ya manzi huko kwa soko na huko kwa msitu. Sasa manzi alikuja. Jamaa yetu haoni sura yake. Anaona tu tumbo. Akamwambia sikiza. Barua ambazo tuko nazo zina proof wewe ulijua story kuhusu Renew na Rakesh. Kai nilijua lakini siku anajua watatoroka wae gai. Okay, barua niko nazo ndizo hizi. Sasa lazima tu make a deal. Chana nazo. Unisaidie kutafuta yule dem ambaye mimi ninapenda. Ama nipatie babako hizi barua. Acha. Nitapatia babako hizi barua kama utanisaidia kutafuta yule manzi ambaye mimi napenda na ambaye nataka na ambaye yuko kwa hii kijiji. Naona hizi barua hizi. Hizi yoyoyo jamaa wetu anaondoa. Hizi barua zikifikia babako wewe kwisha. Sasa kuna dem nataka unisaidie kutafuta. Dem mrembo sana. Sasa mimi hata sijui yule dem anakaa aje. Sasa nitafanya namna gani sijui? Lazima unisaidie kutafuta huyo dem. Okay.
Other is hii barua inaonesha vizuri sana hata walikuwa unapatiwa pesa ndio ili unyamaze usiwaiongea story kuhusu sister yako. Hii story yote iko hapa. Sasa cha jambacho utafanya gayo okay, sasa unataka nifanye aje? Unisaidie kutafuta huyo dem. Okay, anafanana aje sasa? Ni dem mrembo sana. Naelewa bado. Bado jamaa wetu hajaona sura. Mtazamaji hapa nataka ushike vizuri zaidi. Wanasikia sauti ya huyo lakini hawajaona sura yake. Unaona? Na sasa jamaa wetu anataka wa make deal ili hizi barua zisipatiwe babake Manzi, lazima Manzi awasaidie kutafuta huyo dem mwenye jamaa wetu anapenda. Naelewa huyo dem ni huyu. Lakini jamaa wetu hajui ndiye huyu yuko hapa. Koya si skin lada. Utanisaidia? Ama nipatie na hizi barua kwa babako. Sasa unaniambia nikusaidie mimi huyu demu na sijui anakaa aje, sijui ni demu wa wapi, sijui. Sasa nitakusaidia aje? Okay, wewe tafuta mademu wote wenye wako huku, wapage laini nikuje niangalie. Otherwise, nitapatia babako hizi barua. Jisem. Nisaidie kutafuta huyo demu. Anakaa aje? Ni mrembo. Mrefu. Na nampenda sana. Ukinisaidia kupata huyo demu, mimi sita kusariti. Alright. Sawa sawa. Sasa ikawa ni hivyo jamaa wetu hapa basi bila shaka pane anataka wa make deal na Manzi. Sasa alikuja. Alikuja hapa basi akaita Kiki. Wewe chagua mkono moja. Position. Hii? What is the position? Majara. Okay. Lazima nikatembelee huyu Manzi. Ili aniambia pale ambapo ra huyu demu mwenye natafuta alipo. Na kama tugechagua hii mkono ingine? Si direct bata. Okay, ngeenda kwake Prakash Raj direct. Nimuambie. Umuambie nini? Nimuambie kuna msichana napenda kwa hichi kijiji. Sasa, enyewe nai hapa basi Manzi wetu ndiye huyo. Hapa basi ya meporea sara kama hiyo. Dempi. Hakuwa meporea sara kama hiyo na watch watch. Na kadhalika. Manzi nakaga kuwa mekua ulinzi zaidi. Na hizi nisha kufahamisha hapa basi kwa hichi kijiji cha Hekri. Watu wengi ara zenye wizi hapa basi dogo brother mpinzi mtazamaji ni magaidi. Unaona? Watu wengi ara zenye wizi ni magaidi. Kwa hivyo magaidi walikuwa wametulia design kama hii zaidi hapa basi naye jamaa wetu ndiye huyo anataka kutafuta kale kamanze Kenya alikaona. Hajui kama ni kale kamanze ambao wanaongeaga naye, hajui. Stima akakataa. Bash. Nia yake ni kutafuta kale kamanze. Jamaa wetu tega shrofa. Tena kaona yule kiparangoto. Amezoea kumgonga kichwa wakati anahakisha mchumaa cheki. Aha, asante sana. Hiyo mchumaa iko na megado. Jamaa yuko hapa. Unajua hii na wewe ni nani? Ha? Wale takuja kipande hii. Nyamaza. Ndio huyu kichwa. Ulinigonga kichwa wewe. Nitaishi kukupiga. Na akamfungia. Unaona? Alimgonga stare kama hiyo. Na akamfungia. Kisha hatimaye jamaa wetu hapa basi akakuja akapata magaidi wengine. Wamekunywa mvino, wamelewa. Cheki. Amekunywa kwa mvino akalewa. Kwa hivyo punde si punde akachukua ile mvino, cheki. Akaendelea kujisukumia kama nywe sasa. Hawa na wao wamekunywa wakalewa. Wao kweli pombe iko wapi? Jamaa wetu anajazoea kukunywa. Bash. Akajitibu. Unalipatia matunda. Kwani kupatia mwanzake jamaa yote akachukua. Unalipatia sahani bana. Unalipatia sahani. Okay, sahani ni kebani. Kulikuwa na matunda, matunda gani? Wacha akagonga huyu coffee cheki. Wakile. Tunakunywa hii pombe namna hiyo tu kile kokaga namna hiyo. Jamaa yote akabeba ile pombe hapa basi na kaenda akikunywa. Hawa hawana habari kuna mtu amepita ara zenye waizi. Wara majangiri shasha. Hawana habari kuna mtu amepita ara zenye waizi. Nilikuwa kuna giza mwanzo jamaa yote aliweza kukata nguvu za umeme. Sasa na yeye amekunywa kamnyweso amelewa. Na anaendelea kukunywa. Anatafuta kale kamanzi. Akachungulia. Asante sana. Akapata pahali watu wanadozigi. Nelewa sasa ako mlevi. Inda. Na kuna giza. Sasa wacha Dimpi aone jamaa wetu amekuja ara zenye wizi. Na ameanza kuamsha watu. Wewe kuna dem niliona hapa mzuri sana. Na huyo dem ndiye mimi ninataka. Sitaki mchezo. Huyo dem niliona mrembo sana ndiye nataka. Wewe amuka. Ulaza msi. Hobi ni.
Haya ni ya musha kidogo alichukua faster faster na dempi. Faster faster. Alichukua na dempi. Ah zilizobue. Kumbe hata alikuwa na amsha hapa basi nini? Dempi akamuuliza ni nini unataka? Nilikuwa kuna giza bado hajaona sura ya huyu dem. Unaona? Hajaona sura mzuri ya huyu dem. Hajui ni huyu dem mwenye yeye anatafuta. Uvianza kumwambia dempi. Tulimeka deal. Unatafuta ule dem wewe kuja. Kupi. Na unajua niko na barua anaweza patia baba yako. Ah. Ulipata ule dem nilikwambia. Maza kumwambia mimi hata sijui sura ya huyu dem. Ni dem mrembo hivi mrefu mrefu kidogo. Aka wapi huyo dem? Maza kumwambia unajua kwanza ukipatikana haraka zenyewe zitakuwa ni noma. Ah, si bora liko na barua litasema story kukuhusu. Yeah, okay. We. Nani anaongea ongea huko? Ah. Na mimi nilikuwa napita. Haya, faster faster manza kawasha ta. Santa sana. Kurudi ara za jawa hizi, kumbe jamaa wetu ashaingia kwa bafu ni kuoga anaoga. Kwa maskani lakini ai! Kwanza manza kaona huyu jamaa akiwa uchi na hajazoea kuona hapa basi wanaume wakiwa uchi. What are you doing? Unafanya nini? Eh, simi ni kuoga anaoga. Eh? Lakini nakwambia hii barua ikipatikana na baba yako. Ai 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 ai. Ai, hebu doku wana vena. Kuna mtu atapata shida. Hii barua ikipatikana na babako itakuwa shida zaidi. Sasa mimi sijui hiyo demu yako anakaaje. Ni demu mrembo sana. Ako na kamukonyonyo kazuri. Jamaa wetu bado hapa basi hajajua huyu manze ndiye anatafuta. Kwanza kumshika manze stare kama hiyo, manza kaanza kufeel mapenzi. Nataka unisaidie kupata hiyo demu yangu. Toka. Kagongo anasaidia ngi design kama hiyo. Titu joyasi. Toka uende. Akamwambia yule demu ambaye anatafuta, hii ni yake. Ilo yule demu mwenye jamaa yetu anatafutaga ni huyu Dimpi, lakini yeye hajui kama ni Dimpi anatafuta. Na hata sasa venye anabonga, hajaona sura ya Dimpi, hajaona sura yake. Bata anajua Dimpi ni mtoto wake Prakash Raja. Nataka ika. Haya. Jamaa wetu akachomoka cheki ndio huyo. Ilikuwa kuna giza. Wakati anachomoka ulipatana na Prakash Raj. Cheki. Na kuna giza hapo zenyewe hizi. Akaogana stara kama hiyo. Wewe angalia barabara. Bado mnachuga mtoto yangu? Ndio, bado tunachuga eh. Prakash Raj hakujua hapa basi ati huyu ni Tiger Shroffa. Bado hajajua ati huyu ni Tiger Shroffa. Nimegogo wa kichwa. Ni Tiger Shroffa amenigoga kichwa, ataka kugoga kichwa. Unajua venye nilitadika wakati ya watu walikuwa wametoroka. Kwa nini unaota? Ni stima imepotea. Wacha kuoga kuota ati Tiger Shroffa alikugoga kichwa. Is pagal kusle. Sasa manze na yeye anashindwa. Huu jamaa anataka manze mugani? Ni ndo manze anastuka kwa sababu hapa basi ya zile barua stima zikarudi. Wacha acheki ile hapa basi earring aone ni earring yake. Wa! Kuna kitu moja ambacho manza anajua. Manza anajua huu jamaa kwa jina Tiger Shroff kuna manza amemtia wazimu kwa hichi kijiji. Lakini sasa wakati alipatiwa ile earring ndipo alijua kumbe yule manza mwenye ametia huu jamaa craziness ni yeye. Ni wakati sasa manza anajua. Wow! Ni wakati manza anakuja kujua huyu hapa basi bila shaka Paradimpi. Ni wakati anakuja kujua kwamba anakuja Tiger Shroff amemnoki yeye. Ni venye hapa basi wanaongea na jamaa yetu hajaiona sura ya huyu manza wakiongea na yeye hapa. Lakini aliona sura hapa basi kwa soko na akaona sura hapa bishi kwa msitu. Wow! Sasa manza amejua. Dimpi amejua kwamba na kweti huyu jamaa ni yeye amenoki. Na Dimpi yako na taabu kwa sababu huu jamaa kuna barua zenye zinaweza zikamseti. Sasa asubuhi inapopima siku ambayo hapa basi inafuata, alistukia hapa basi hawa watu wanatora wara zenye waizi. Cheki maneno. Dimpi alistukia hawa watu wanachomora wara zenye waizi. Akachungulia na akaona hapa basi wakichomora wara zenye waizi. Hajui wanapelekwa wapi. Ala, jamaa wetu bado hajajua ati Dimpi ndiye manze mwenye yeye mwenyewe anatafuta. Ni kitu ambacho jamaa wetu hajui. Ala. Kwani wanapelekwa wapi? Kumbe akina Tiger Shroff walifahamishwa Rakesh mwenye aliweza kuepa na Renyu amepiga simu ikatrakiwa. Rakesh mwenye ndio wakiwa na Renyu ikatrakiwa na magaidi. Na kwa hivyo sasa akina Tiger Shroff wamebebwa waweze kushuhudia huyo jamaa akiuawa. Living akauko kwa nyumba. Wa
Nehru wa Rakesh ni bishto wa kiti cha kwanza wake Tiger Shroff. Na sasa majangili wameambiwa pale ambapo Rakesh alipo na hakuna lingine ni kumuua. Hey, ni nini? Wewe kiparagoto. Nimekugoga sana kichwa, si ndio eh? Nataka kwenda kujisaidia. Sasa wakati unakuja kusimama hapa, jamaa wetu alikosekana. Ameapa. Fasta. Kumbe sasa Tiger Shroff alitoa plan venye ambavyo atakuja kuokoa Rakesh sasa. Tiger Shroff mwenyewe ndio kuja kumuokoa Rakesh sasa. Mwanzo ameshagundua na kujua kwa maana kwa Rakesh maisha yake kwa hatarini. Na kwa hivyo ni fasta kuja kuokoa maisha yake Rakesh. Mbio mbio. Wakati magaidi wanapanda hapa basi bila shaka pale ndio wa majangiri wanamtaka Rakesh wakuwe na Renew. Zaidi hapa basi lazima atamuua Rakesh. Na jamaa wetu ni kutumia stairs. Speedy. Kuokoa maisha ya jamaa wetu hapa basi bila shaka pale Rakesh. Mwanzo Rakesh atauawa na wa majangiri. Vile jamaa wetu afanye speedy aweze kuokoa maisha yake. Cheki. Afanye speedy aweze kuokoa maisha yake. Cheki kwenye ambako anapita shasha. Asante sana. Majangiri na wao ndio hawa. Hawana habari. Kuona polisi anapita na wao jamaa wetu hapa basi Tiger Shroff. Ruka. Upande mwingine speedy anataka afike mbele ya wale majangili kwa maskani lake Rakesh. Makosa. Lakini kwa sababu ya ubeshte ambao wako nao Rakesh na Rakesh aliamua kuhatarisha maisha yake. Jamaa wetu shasha. Cheki venye aliruka na pahali ambapo anaruka ni mbali sana tena zaidi. Ni pahali na ambapo hapa basi ni mbali sana tena zaidi. Ako wapi Rakesh? Ako wapi Rakesh? Nahi aa sakta dana. Rakesh kahan hai? Kya? Rakesh ako wapi? Rakesh ndio huyu. Sasa niulize Rakesh, kwa nini ulipiga simu? Unajua na windu na magaidi alafu unapiga simu? Sasa magaidi wameshajua pahali ulipo. Already wamefika na wakawara zenyeo hizi. Itabidi uhepe. Itabidi uhepe. Fugua hapa mara moja. Fasta. Kuna kamanze kengine ambako yani manzi ambaye alikuwa amepatia hawa watu pale kujificha. Kwa hivyo akabakia kura kwa maskani. Kisha jamaa wetu hapa basi bila shaka pale fasta. Wahepe Renew, Rakesh na jamaa wetu. Hapa basi Tiger Shroff, wahepe shasha. Fugueni hapa nyenye. Fanyeni haraka kufugua. Fasta. Kumbe kamanze kaliteleza maskini wa Mungu. Unaye amebakia kwa zubaisha. Kwa wapi hawa watu? Kwa wapi? Kwa wapi watu hawa? Kwa wapi Rakesh? Majangiri ni kusachi lina maskani shasha. Tiger Shroff na yeye. Majangiri ndio hao. Kwa bahati ya Mungu wakazubaishwa. Hawa tumia bwana kaga hapa. Wako wapi? Tuambia hawa watu wako wapi? Upande wa nje kuna magaidi. Na wale wengine wako upande wa juu na wanawafuata. Watafanya nini? Fasta alitoa plan. Mwenye mbakia kuda kwa maskani na yakaendelea kuwadanganya. Kumbe Tiger Shroff alicheka kuna basi ambalo linapita hara zenye wizi. Fasta. Una anajaribu kupiga simu aseme jamaa wetu wamehepa. Fasta. Ala, speedy. Akina jitesho meza kuwaona. Akawaweka hapa basi bila shaka pale kwa lile basi. Magaidi bado hajawaona lakini akina Karan wameweza kuwaona. Fasta akawaseti hapa basi kwa basi design kama hiyo. Jitesha ameweza kuwaona na jamaa wetu Tiger Shroff akawaseti kwa basi stara kama hiyo. Kisha kaambia jamaa wetu hepa. Nenda upande wa Delhi. Elekea upande wa New Delhi. Ukajificha hara zenye hizo. Mwanzo hawa magaidi wakiwapata hapa basi wataweza kuwamaliza. Ala. Hata Isa kauliza hapa basi. Ratesh, mnaendelea na maisha gani? How are you? Mkuu na Renew. Lakini wakadai we are happy. Isipokuwa ni venye ambavyo tuna window hapa basi stara kama hiyo. Isipokuwa ni venye hawa watu wanatuwinda design kama hii. Sisi maisha yetu hapa basi yako poa. Sisi tunaendelea kuishi poa. Sisi tuko poa. Tuko na furaha na tunapendana. Isipokuwa ni venye ambavyo tuna window. Aliwapatia chapa. We, mubeenda wapi? Mnajua Tiger Shroff amehepa ati akahepa. Ndio. Na yule ni nani? Kumbe jamaa yetu alisharudi. Wewe kichwa yako ni mbaya. Oh? Mimi niko hapa. Ai, ni yolimo. Kifaragoto kwa dau jamaa na mchezea akili. Bara na mgonga kichwa. Na kadhalika. Sasa mwanzo wetu na yeye ndiye huyu sasa. Dimpi anashindwa sana hapa basi atafanya nini wala atatenda nini? Kwa nini? Kisa na maana yeye anajua hapa basi kwa hichi kijiji kupendana kwa hichi kijiji ni mwiko. Mudena ndiye huyu amejam zaidi kupata hapa basi Renew hakupatikana. Anampenda sana Renew. Na Renew hajapatikana. Wa? Anawarudishwa.
Elewa they are dying. Hawa wataishi hapa wakuwa mateka. Hadi wakati renyu ataweza kupatikana. Yes, hello. Kumbe nini wakuwa na Dimpy walikuja kutafuta zile barua. Wakati hawa walibebwa na majangili, naye nini wakuwa na Dimpy walikuja kutafuta zile barua. Etuwa zile barua ndizo ambazo zinamtisha sana hapa basi Dimpy. Mwanzo zinaonesha kwamba na kweti Dimpy alijua story kuhusu hapa basi Renu na Rakesh. Naona? Alright. Hawa nao wamejam. Malum tana. Ukuna mulize hapa basi wewe bono likataa tuhepe. Mbali na kuwepa, kumbe wewe mbako ulikuwa unajua pahali la Kesha ripo. Akamwambia ndio nilijua pahali la Kesha ripo. Yeah, lakini singewaambia nyinyi. Bata. Juu nyinyi kama mlikogwa kidogo mkasema story kunihusu. Mungejua pahali la Kesha ripo. Okay, what is the possession? Tunatoka huku lini? Moje onseko. Nego tigoli mwe nawe. Mara mimi nilikuwa najua pahali la Kesha ripo. Lakini singewaambia. Juu nyinyi mkiwangwa kidogo mutatoboa siri. Kumbe Dimpy ako kwa hili maskani bado anaendelea kutafuta zile barua. Akamwambia hata kama ni nyinyi. Hata kama ni nyinyi mumetekwa ama mnapotea. Ningewaficha venye tu naficha Rakesh. Lakini sasa, mbona tusihepa tutoke hapa tuende kabisa? Sahau na huyu dem. Huyu dem anakufanya ukuwa mjinga. Na sasa manzi anasikia. Huyu dem ulimuona ukakuwa mjinga. Tuhepe. Siwezi toka hapa. Wacha kushindwa kimwambia huyu jamaa amekuwa mjinga. Mtu hata amjaiongea na yeye, mtu ambaye hata hatujui kama mnapendana ama mtapendana. Tena kwa hii kijiji unajua hakuna kupendana. Alafu unasema unapenda huyu dem. Unampenda, unampenda kitu gani? Siwezi toka hapa. Kabla sijapata huyo dem. Kumbe manzi ndiye huyu na alipata zile barua. Na hizi nizo zinafanya hapa basi jamaa wetu wa Muhande. Bas alizipata. Kisha akazichukua na akahepa. Ndiye huyo, ndiye huyo yule dem tu anaongeaga huku. Na sasa jamaa wetu hakuona sura ya huyu dem. Shida yake ni kuwa hajaiona sura ya Dimpy. Sasa ajuage Dimpy ndiye yule dem mwenye anataka. Na barua tayari akapata basi zimeenda. Male. Bash. Sasa hakuna kitu cha ku make deal. Lakini kuna kitu moja ambacho hapa basi manzi amegundua. Jamaa wetu anajua pahali la Kesha ripo. Tiger Shroff anajua pahali ambapo la Kesha ripo wakiwa na Renyu. Kumbe wakati anahadithia nini, jangili moja akasikia. Oh, nimesikia ukisema ati kuna mtu anajua pahali Renyu wakiwa na Rakesh ripo. Eh? Ni nani huyo? Kati yao vijana wanne, ni nani anajua pahali Renyu ripo? Manzari hando. Nimesikia ukisema na masikio yangu. Mimi sijui. Toa vijana wote wanne. Wote wakachomolewa. Utatuambia ni nani ambaye anajua pahali Renyu aripo. Na hiyo utatuambia upende usipende. Utatuambia pahali, utatuambia ni nani. Sasa majangili wote wakaitwa. Kisha manzi akahando. Tena manzi na hando sare kama hii mbele ya babake. Wa mwanzo hapa basi nasemekana manzi anajua pahali Renyu aripo. Manzi yani manzi anajua kati ya vijana wote wanne, manzi anajua ni nani anajua pahali ambapo Renyu na Rakesh waripo. Kuna hizo janta Renyu na Rakesh kahan. Utatuambia ni nani. Wakaanza na kiki. Manzi akaambia angalia sura ya huyu mtu. Ni yeye. Come on. Manzi akadai hapana. Jamaa yetu bado hajaangalia sura ya manzi. Kaa kando. Manzi amesema moja kati hawa wanne anajua pale maporenyu alipo. Jitesh. Ni yeye. Hapana. Kaa kando. Mimi sijui, mimi sijui. Karan. Ni huyo. Haa? Woi, unaniuliza nini? Angalia sura yake vizuri, ni huyu. Manzi akadai hapana. Na alisema kati hawa watu wanne, moja wao anajua pahali ambapo Rakesh na Renyu aripo. Kuulizwa kama ni Karan, akasema sio Karan. Amesema sio Jitesh, amesema sio Karan, na amesema sio Kiki. Na sasa kumebakia mtu mmoja tu. Tiger Shroff. Manzi yeye alisema moja kati hawa watu wote wanne. Na wale wengine wote watatu wameulizwa akasema sio wao. Na sasa kumebakia tu jamaa wetu hapa basi Tiger Shroff. Check kama nini.
Jamaa wetu akainuliwa. Na hapa ndipo sasa jamaa wetu aliweza kujua dimpi ya yule manzi ambaye yeye anatafutaga. Cheki. Akamcheki. What? Akamuona vizuri sana tena zaidi. Na akagundua ndiye huyo. Ndiye huyo yule manzi na ambaye mimi nimekuwa nikitafuta. Wow! Hapa ndipo jamaa wetu alikuja kujua kwamba na kweti kumbe dimpi ndiye yule manzi ambaye yeye alionaga kwa soko, ndiye yule manzi ambaye aliweza kumuona kwa msitu, na ndiye huyu manzi ambaye basi wamekuwa akimtisha kuhusu zile barua, na kisha hatimaye ni mtoto wake hapa basi chifu wa Raizi Prakash Raja. Alright. Sasa manzi aliletwa mbiumbiu, akaletwa karibu na ujamaa kaambiwa basi muangalie vizuri. Muangalie vizuri tuambie kama ni yeye. Sasa naye jamaa wetu wakati amemuona yule manze kwa karibu shasha. Wakati amemuona yule manze kwa karibu. Na manza shajua hapa basi kwamba na kweti jamaa wetu amemnoki. Akafungua macho kwa utaratibu zaidi, akafungua macho. Akamcheki manze. Akamtambua na akamjua. Na akajua ndiye huyu hapa basi manze ambaye nimependa. Ndiye huyu manze ambaye ninataka. Kumbe ni wewe, nakupenda sana. Lakini mjengini na wakauliza manzi, huyu ndiye anajua pahali Rakesh alipo? Manzi akasema ndio. Muangalie vizuri. Sasa venye manzi analetwa karibu na jamaa wetu, hivyo ndivyo hapa basi jamaa wetu anaendelea kumpenda. Wakati mjengini walimuuliza manzi kama ni huyu, manzi akasema yenyewe ni huyu. Mbele hata angesema ni nani mwingine, alisema ni kati wale vijana wote wanne ni mmoja wao. Wale wengine watu watatu wameulizwa, akasema sio wote watatu. Kwa hivyo ilibidi tu aseme ukweli, aseme hapa basi huyu ndiye ambaye anajua pahali ambapo Renu na Rakesh walipo. Na manza alifanya hivi kwa sababu yeye ni mwaminifu sana hapa basi kwa babake. Naweza kataka hapa basi bila shaka pale kumdanganya babake, anampenda sana babake. Sasa jamaa wetu aliona wao wako wapi? Wako wapi Renu? Wakiwa na Rakesh. Lakini venye anampepeta jamaa wetu tu, yeye anakumbuka venye ambavyo alimpenda manzi. Anakumbuka tu venye ambavyo hapa basi alimuona manzi kwa soko. Anakumbuka venye alimuona manzi kwa msitu. Na anakumbuka venye ambavyo sasa ameshajua manzi mwenyewe ndiye nani. Unaona? Bash. Mafikiri yake iko tu kwa mapenzi yake yule hapa basi Dimpi. Ashampenda Dimpi hapa basi vidadri zaidi. Hawa nao walimtandika wakachoka. Mbona mnachoka? Mnanitandika mnafanya niwe na feeling mzuri zaidi. Ako wapi Renyu na Rakesh? Isema. Ako wapi Renyu na Rakesh? Arbeta. Mwanzo kama hutaniambia Arkirio. Jamu yetu kamuambia mimi nataka muendelee kunitandika kwa sababu nasikia vizuri. Kuna memory mnaleta kwa kichwa yangu wakati mnanitandika. Na hiyo memory nataka ikae kwa kichwa changu. Kwa hivyo fanya speedy. Endelea kunipepeta. Lakini ikasemekana marafiki wake wauawe sasa. Utuambie pale mapereno na Rakesh walipo, ama tuwe marafiki wako. Wakaanza kutandikwa. Waliona huyu kumtandika ni nusu. So wakaamua kupepeta hapa basi bila shaka pale hawa. Na hawa hawajui pale mapereno na Rakesh walipo. Mwenye anajua tu ni Tiger Shroff. Mwenye anajua tu ni Tiger Shroff. Guy wo yes you are sasa tunapigwa style kama hii. Babana imere. Ai akaona rafiki yake atapigwa risasi. Alicheka akaona Jitesh. Jitesh atapigwa risasi. Kaambia gojeni. Najua pari lenyu na Rakesh walipo. Wako upande wa New Delhi. New Delhi? Sawa sawa. Waelekee sasa moja kwa moja hadi upande wa New Delhi. Wakatafute Renyu na Rakesh. Lakini kumbe venye ambavyo jamaa wetu Shroff ama Tiger Shroff alimnoki yule manzi, vile vile yule manzi wetu Dimpi alimnoki pia yeye. Dimpi alimnoki pia yeye. Unaona siku iliyoweza kufuata asubuhi na mapema hapa basi ni watu wote sasa waelekea upande wa New Delhi. Watoke kwa hichi kijiji hapa basi cha Hekri, waelekea upande wa New Delhi wakatafute Renu na Rakesh. Kisha jamaa mwitu akamcheki yule manzi. Anasema hakika huyu ndiye ambaye ninataka. Huyu ndiye ambaye nimependa. Huyu ndiye ambaye nitaweza kuoa. Huyu nimemnoki videdri. Wacha korora wewe, wacha matohoro babarai. Wacha kucheki yule demu. Bado unajua hii ni kijiji cha hakuna kupendana. Hii kijiji inaitwa no love. Alafu nacheki huyo demu anza kuonekana unampenda, utafanya tutandikwe. Lakini kidogo hivi jamaa wetu alisimama akamcheki yule demu. Gari nikal.
Demis McKenna. Wait! Wewe, Dimpy, najua kuna mtu hata wewe unapenda. Sini ukweli, kuna mtu ambaye unapenda. Na sisi tukienda, hata wewe utaibiwa na huyo mtu mwenda na yeye. Ni nini mnastuka? Reni walikuwa napenda jamaa fulani. Walitoka hapa wakaenda. Sasa sisi wote tukienda kutafuta Renyu, Dimpy kuna mtu wanapendana na yeye. Huyo mtu atamchukua Dimpy, waende na yeye. Sema tu ukweli Dimpy. Kuna mtu unapenda. We tumia. Tumia. Itwasko. Waweka kwa gari tuende kwenye tunaenda. Waweka kwa gari tuende kwenye tunaenda. Kwanza, Rajo Fuji amekasirika zaidi juu ya venye ambavyo jamaa wetu anacheza na akili zao. Lakini sasa Mutheri anza kupatwa na mawazo. Ai. Renyu alihepa. Na ni mtoto wangu. Na sasa kuna fununu. Sasa Mutheri anasema ni fununu. Kuna fununu, Dimpy na yeye atahepa. Na hilo hizo fununu zimeletwa na jamaa wetu. Kwa nini? Kwa sababu anataka pia Dimpy ya bebwe. Sasa Mutheri akaanza kuimagine. Ai, Dimpy na yeye atakuwa na boyfriend yake. Wahepe. Wewe simamisha gari. Iko nini? Dimpy ya bebwe. Na hivyo ndivyo jamaa wetu walikuwa wanataka. Wakati alisema ati Dimpy atakuja kuchukuliwa na boyfriend yake pia wahepe, alikuwa anataka Dimpy waandamane na wao pale ambapo wanaenda upande wa New Delhi. Dimpy, chukua mavazi zako tunaandamana nawe hadi upande wa New Delhi. New Delhi. What? Maybe asema naona plan. Mtu anachoraka plani design kama hiyo. Sitaki Manzi akae mbali na mimi. Erwa ameshapenda Manzi, sasa hataki Manzi akikaa mbali na yeye. Kwa hivyo hiyo ndio plani yenye aliweza kuchora. Dimpy na yeye hakuwa na otherwise. Babake amesema waweze kuchomoka waandamane pamoja. Na kwa hivyo lazima waweze kuandamana. Kwanza akimcheki Dimpy hapa basi anatokwa na wazimu. Jamaa wetu akimcheki Dimpy kulingana venye amemnoki anatokwa na wazimu. Nerwa Dimpy ndiye tu anajua kwa hichi kijiji kwamba na kwetu jamaa wetu Tiger Shroff amemnoki. Tena amemnoki videdri. Absolutely. Alright. Sasa mpenzi anakaa karibu na mimi. Maridadi, pata mziki kidogo. Huku wakichomoka tunapata mziki. Na elewa dugu brother mpenzi mtazamaji, wamechomoka wakielekea upande wa New Delhi kwenda kutafuta Renyu. Haya basi, moja kwa moja wakafika upande wa Nerhi. Mission kumtafuta Renyu na Rakesha. Iyo ndiyo mission imewaleta ara zenye waizi. Na mwenye alisema Renyu na Rakesha kwa upande wa Nerhi ni jamaa wetu usije ukasahau. Tiger Shroff ndiye aliwaambia. Unaona? Na Tiger Shroff sasa ako na furaha mwanzo Manzi amebebwa. Hiyo ndiyo furaha yake. Wakipopote ambapo wanaenda, Manze akuwe area. Hiyo ndiyo furaha ya jamaa wetu. Sasa unaye, what is the position? Pakredo tab jayenge jab Delhi mein. Akawaambia mimi nia yangu ni kumpata huyu Manze. Huyu Manze ndiye alifanya nikae hapa na sitoki kabla sijampata. Kabla sijamvarisha pete hapa basi huyu Manze, mimi hapa sitoki. Mjengiri waliendelea kuwatafuta. Na ndiye huyu hapa basi Renyu. Ni kweli? Renyu wakiwa na Rakesh wako pande wa New Delhi. Lakini wakati walianza kukuja, jamaa wetu aliwapigia simu akamwambia hapa basi wahepe. Jamaa wetu aliwaambia wahepe mwanzo majangiri watakuja. Sasa nao watu wameshikwa wengi wakiuliza kama wameona Renyu. Ruwa huyu mdhe ni tajiri sana. Mbali na kuwa hapa basi ile gaidi. Kwa hivyo mkuu wa polisi ndiye hapa. Stop it. Haya, alikuja akapata OCS. Yes. Enyewe tumejaribu kila kitu. Lakini hii watu haijaonekana pale walipo. Hii watu tumetandika, tumeambia kina pahali, kila mtu tunauliza lakini hakuna mtu ameona hii watu. Hii watu yako ina... unaambia nani ujawana? Toka! Unashika nani? Ha? Unajua mimi ni nani huko upande wa Hekri? Hekri? Pole OCS. Kati mwingine mimi nakasirikaga. Lakini OCS, tafadhali. Mtoto wangu, ako hapo upande wa New Delhi. Na kama New Delhi mnataka amani, huyo mtoto apatikane ama ni haribu ni Derhi yote ni mwage moto. Sasa mchengiri waliendelea kuuliza watu huku wanapata hapa basi wauzaji wanapata kina nani wanaouliza kama wameona hapa basi yule Renyu wakiwa na Rakesha. Lakini alikuja kaambia magaidi nyinyi ni wajiga sana. Kwa nini? Kwa sababu hamjui pahali ambapo Renyu anaweza kuwa wakiwa na Rakesha. Sasa hivi wanafaa kuwa kwa msikiti wakiomba ili dua yao ibarikiwe.
yako. Mimi najua Rakesh vizuri sana. Pahali sahihi anaweza kuwa ni kwa msikiti. Hawezi kosa kwa msikiti. Msikiti? Kumbe Prakash Raja alisikia. Kwa hivyo majangili wote wakatumwa kwa msikiti chisha. Wakati alisikia tu anaweza kuwa kwa msikiti, mwanzo hapa ni pa watu waga wanafunganishwa kuwa bibi na bwana. Ishwar. Pia mudhe alikuja kuomba. Naona? Akaomba Mungu wao akamwambia hapa basi mimi nataka tu kupata huyo mtoto wangu. Sitaki huyo mtoto wangu ateseke. Yeah. Kumbe manza akachomoka. Manza kuchomoka wakati Dimpy alichomoka juu babake anaomba hapa basi na magaidi wanaenda kutafuta watu wara zenye hizo wanaomba. Alipatana na jamaa wetu. Akampita. Juu anajua hii ni kuhatarisha. Manza anajua hii ni kuhatarisha maisha yake. We. Manza namuuliza unajua chenye ambacho unafanya? Unahatarisha maisha yangu. Mimi sihatarishi maisha yako. Kuja. Unajua ni kwa nini nimedanganya magaidi wa kuja kanisani? Kwa sababu unajua kwa kanisa mtu hawezi danganyana. Kwa msikiti huwezi kudanganyana. Nataka kukuambia ninakupenda. Okay. Na wewe ndio ulifanya nikae hapa kwa hii kijiji chenyu cha Hekri. Na sitaki kujua babako ni nani. Chenye nataka tu ni ujue ninakupenda. Manja kamwambia babangu anauaga watu kwa sababu ya kupenda. Wewe unaambia msichana unampenda? Ndio nimemwambia nampenda, shida yako ni nini? Na nimemwambia mbele ya Mungu wetu. Unajua hiyo ni kifo. Acha nikaseme, kuja hapa. Hapa ni kanisani. Umeigua na pepo mbaya. Pepo toka. Pepo toka ni nini? Unajua ameigua na pepo mbaya anaanza kuona vitu zenye haziko. Pepo toka. Eh, kweli si hapa ni kwa kanisa mtu hawezi danganyana. Eh, ni kweli yako na pepo mbaya. Atolewe pepo. Kucheki manzi, manzi amehepa. Sasa hawa na wao wanamgoga ati pepo itoke. Unaona majingiri wanaendelea kutafuta Renyu. Mbele Tiger Shroff amewaenjoy ati Renyu anaweza kuwa ara zenye waizi. Manzi kwenda kuchomoka tena jamaa wetu. Nimekuambia mimi nakupenda. Sasa ni wakati wako wa kuniambia kama pia wewe unanipenda. Na ndio sababu nilizobaisha hawa magaidi wa babako. Ili tupatane na wewe hapa nikuambie life ninakupenda. Sasa ni wakati wako wa kuniambia kama unanipenda. Manzi kamwambia tafuta manzi mwingine. No, you are handsome. Huwezi kosa demu mwingine pahali ambapo wao hawajakatazwa kufanya mapenzi. Juu kwa kijiji chetu sisi huwezi ruhusiwa kufanya mapenzi. We ni mzuri. Ha? Sura unaya kutabasamu ika. Kila kitu uko nacho. Kwa hivyo nataka kusema kuna demu anaweza nikiss. Sisi ndiyo. Kama kuna demu anaweza nikiss, uko na kila kitu. Mdomo uko nao mzuri ya kukisiwa. Basi nataka unikiss. Ha? Kwani huyu mtu ni wazimu? Unasikia kwa kijiji chetu ukijulikana tu unapenda mtu unauhawa. Na wewe unataka nikukiss. Nataka kuamini unanipenda. Tazari, juu pia mimi nakupenda. Chenye nataka kuamini ni kuwa tu unanipenda. Hiyo tu. Wanza akaondoka. Punde si punde wakapatana na nani? Na yule Rajofuji. Eh, si nilikuwa tu ninasema. Mlikuwa mnasema ati mimi niko na kichwa baya. Hebu angalia sasa wamekuja. Karteo. Lakini jamaa yetu ni mjanja, alishika manzi mkono akamwambia babake, "Ebu chunga huyu manzi, huku ni New Delhi. Kuna magaidi." He? Mliwaacha manzi akua peke yake. Hapa upa, magaidi wa New Delhi ni wadedri kuliko wa kijiji chenyu cha Hekri. Dadi, chungeni huyu msichana. Na saa hii mjue kama hawa watu wamekuja kanisani na wakaenda wakokotini wakifunganishwa. Kwa hivyo kama ni mimi nyinyi singekuwa hapa kwa kanisa, ningeshatoka nikaenda kotini. Unacheza na akili zangu. Sasa kiparango tu hapa basi ndio yako na hasira. Haya, watu wakipendana wao wanakuja hapa kotini kufunganishwa. Ajua naona unacheza na akili zetu. Nikijua unapenda huyu dem, mimi ndio nitakukatakata. Ukatakata nani? Haya, walikuja hapa kotini, cheki. Rajofuji ndiye gaidi mdedri sana ara zenye wizi, umeshaanza kuletana juu na jamaa wetu. Hapa ni kotini, ni pahali watu wanakujaga kufunganishwa kisheria kuwa bibi na bwana. Na jamaa wetu amewaambia huenda hapa basi Rakesh wako hapa wamekuja kufunganishwa. Kumbe kulikuja watu ambao wamejifunika stare kama hii. Ni kiyoyo. Ha? Akona mpenzi wake. Sasa wanashindwa, mbona huyu mtu amejifunika? Officer, wewe
उसको बोल दे उसका बाप हमको ढूंढने में भी एंडा उसे मैंने मेपा गराई नहीं पिया सी तुनाता कुफुंगानिशवा स्वीटहार्ट उसी babako hata akifanya nini si tutafunga doa. Eh, kwa nini unaficha huyo dem? Ah, babake huyo dem Joni Sonko. Ah, sasa hataki nioe huyo dem. Naona venye mambuyu wanakuaga na wana. Eh, huyo mbuyu ako na utiaji jo. Ako na utiaji huyo mbuyu. Sasa sisi tunataka ati kumari. Yeye ndiye anatuletea udu. Ako na udu huyo mbuyu. Ha? Unajua wazee wengine ambao ni matajiri hajuagi ati wasichana wao wanafaa kuoa venye wanataka. Ha? Sasa huyo mbuyu wa huyo dem ni Sonko. Unacheki? Eh? Sasa jua ati ni Sonko, hataki mimi nioe huyo dem. Ha? Unaona? Sisi na sisi tukahepa jo. Tunataka kufunganisha doa jo. Tukifunganisha doa, alafu tupate huyo mbuyu atadu, atadu. Ha? Ama ni aje sweetheart, sweetheart wa maini ama ni aje, si ndio, eh, si huyo mbuyu atasikia dhiti mahala, iko nini, ala, mimi niko na mabeshte, hii doa tunafunganisha, huyo mbuyu na yeye, anadhia kiomaga jo, anadhia kiomaga, ala, anakataza nioe demi mtoto wake atijuye ni Sonko, Sonko wapi, uo Sonko wake ni wana, ni wana konayo, wacha ni kuambie mrembo, eh, kwa hapa na baba yako. Baba yako asikusikize ati venye ati sijui hutaolewa. Hapana. Wewe tafuta kimudhi. Kimudhi chenye kinakupenda jo. Vuka nacho jo. Hivi ndivyo kunaendaga siku hizi. Unasikia mbuyu ama ni aje? Hivi ndivyo kunaendaga. Mambuyu siku hizi wako na wana. Kuja hapa. Wewe. Unalazimisha huyo msichana umuoe kwa nini? Ha? Kwa nini unamlazimisha? Sikiza mbuyu, mimi sijamlazimisha. Yeye anataka kivyake. Wewe na wewe bwana utii wazazi wako? Eh? Unakuja kuolewa na mtu kama huyu hata hajui adabu ya kuogea. Eh, mnane, tuwe mtu. Kai. Kwani naongelea cha nani? Sasa kiyoyo. Kiliona, we. My dear usijali. Mimi lazima nikuoe. Eh? Wazee siku hizi nakawa watu wamekuwa magaidi. All right. Renu na Rakesh hawakupatikana ara zenye wezi. Jambo na ambalo lilimtia hapa basi wasiwasi mingi zaidi huyu Prakash Raj ambaye ni babake Renu. Jima wetu na haku give up. Aliamua kwenda kutafuta manzi wa bonge na yeye rival director. Aliamua kwenda kutafuta manzi wa bonge na yeye. Namwambie kwamba nakuitia nampenda na namtaka. Na nataka manzi ajiamulie hapa basi kuishi na yeye. Mwanzo yeye anampenda. Ala, kumbe manzi pia roho ishaanza kupenda. Ikuwa hapa basi ni siku nenda siku rudi. Majangiri walichapa raundi ili wako bado upande wa New Delhi. Wanachapa raundi kila pahari wakitafuta hapa basi Renyo. Juma wetu ndiye akipata nafasi wanabonga na Renyo. Kumbe kuna kikosi cha kimagaidi ambacho kilikuwa gara zenye wezi. Kikamuonya Renyo. Na Renyu hataki kuonekana na babake wakiwa na jamaa yetu Tiger Shroff. We, unajua hii ni kifo. Hufai kunikaribia. Tukijulikana tunapendana tutauawa. Mujaz, mimi nataka tu unipende. Venye tu nakupenda na wewe unipende. Hiyo tu inatosha. Mazi nimuuliza kukupenda? Ndio. Kanisani niliomba uwe bibi yangu. Huko kotini nimechukua legal document. Usign tuwe bibi na bwana. Ukisaini tumekuwa bibi na bwana. Wewe ndio huyu Renyu. Waliona basi fulani ambayo inapita. Wakaona shuka inakaa kama yenye Renyu alikuwa anajifunika. Wakasema hiyo kwa hilo basi ni po Renyu alipo. Kwa hivyo majangili wote wakachomoka. Majangili wote wake hapa basi Prakash Raj wakachomoka. Kufuata lile basi. Basi ambao naamini kahuenda hapa basi Renyu ako upande wa ndani. Kuna jingine amesema amemuona Renyu kwa lile basi na wanaamini Renyu ako hapa basi bila shaka paro upande wa New Delhi. Kwa hivyo lile basi lifuatwa shasha. Basi likafuatwa na kikosi cha kimajingili. Lile basi likafuatwa na kikosi cha kimajingili. Kisha kuzuiliwa stara kama hiyo. Wanamtaka Renyu. Kila mtu atoke. Tafuta Renyu, tafuta Renyu, tafuta Renyu, tafuta Prakash, ani tafuta hapa basi Rakesh. Tafuta. Kumbe ni mtu mwingine walikuwa ameona. Renyu hayuko kwa lile basi. Tokeni. Hakuna Renyu. Wewe sio Renyu? Mudhe hakuamini. Renyu hayupo. Makosha. Akapanda kwa lile basi tena kucheki hakuna mtu. What? Jana mnakuja kujitoa kwa basi. Kenyu ni mzuri. Pole. Kuna mtu tuna amepotea tunatafuta. Poleni sana. Pole.
Nani alisema? Okay, nilikuwa nimeona kama ni yeye. I think ni ile bangi ya jana. Wachana na bangi basi kunywa maziwa. Sasa ako wapi? Ako wapi Dimpi? Gai. Watu wakakumbuka. Dimpi ako wapi? Ako wapi Dimpi? Sijui. Na wewe hata mimi sijui. Twende tukamtafute. Salala. Wakatafute Dimpi. Wakatafute Dimpi. Kumbe Dimpi ameshatekwa nyana na kikosi cha kimagaidi ambacho kinakuaga huko pande barasha kaparwa New Delhi. Majangili wa New Delhi wameshamteka nyana hapa basi barasha kaparwa Dimpi. Wakaamua kwenda kumnajisi. Wewe ule demo alikuaga hapa kwa wapi? Wakati jamaa wetu anauliza eroba babake manza yako pale upande wa nyuma. Ule demo alikuaga hapa ameenda wapi? Simu mtoe tu hapo pale mmemwacha. Sasa jamaa wetu alitokwa na wazimu shasha. Nafikiria ameenda. Unafikiria kitu gani? Ngombe wewe. Salala. Sasa akatafutwa maskini wa Mungu. Manza ametekwa nyara na kikosi cha kimagaidi kinataka kumnajisi. Sasa hilo ndilo jambo ambalo linamtia wazimu sasa Tiger Shroff. Habari kwamba na kuaiti hamuoni manze pari alipo. Kuimagine na kwamba na kuaiti hamuoni manze pari alipo. Hilo jambo linamtia wazimu. Na manze ndiye huyo maskini wa Mungu. Ameshatekwa nyara na kikosi cha kimagaidi. Kikosi na ambacho kazi yao ni kuteka nyara mamanzi na kisha kinaenda kuwa anajisi shasha makusha. Wololo yaye. Ni wanataka kumnajisi. Tiger Shroff uko wapi? Magaidi. Wanataka kumnajisi manzi. Majangili wanataka kumnajisi manzi. Wameshaanza kumvua mavazi. Wanataka kumnajisi. Wameshaanza kumvua mavazi yake maskini. Jamaa wetu kucheki hapa chini. Nipaliona ile bidhaa. Akajua basi. Manzi ya koeria. Sasa anakuja kuwa hapa basi. Akuwa betoko na wazimu. Anakuja mbio ya kisasa. Cheki maneno. Unasikiaga mbio ya kisasa. Anakuja mbio kisasa. Pahali manzi ya ripo. Wah! Nyinyi. Wewe da sisi tufanya venye tumezoea. Rotish. Mambo ni mawili. Kifo ama uhai. Ukae ufe uende uishi. Nenda. Ke niji tangu kimanike manogo. Kimanike manogo. Tatu teke moja mbili. Cheki. Kimanike manogo. Wekwa kando. He, kado na atuhura ge kereu. Jamoe ole, anatuhura kereu. Anatupiga vita kisasa. Pata moja. We. Kifo ama uhai. Tunakuwaga wegi, goja tuitane. We. Kamu jesu oye. Ukaa imani. Kamu jesu kitu gani? Munajua venye napenda huyu dem. Munajua venye na... Ha? Unavunja chuma. Ndiyo na natumia mkono kuvunja chuma. Ana. Sasa unajaribu kutudha, unatudha nani? Toka na yeye hapa basi bila shaka pale na ukuta. Kwa nini? Unajaribu kunajisi manzi ambaye ninapenda. Ya? Yangu yote. Kwa nini unajaribu kunajisi manzi? Manzi na ambaye napenda yangu yote. Sasa manzi alikuja kujionea. Hajawahi jiona Tiger Shroff akikabidhiana na magaidi venye anakabidhiana na maoreo hii. Unajaribu kuwa kudate murep manzi. Wa nani? Eh? Munarepo murepo manzi wa nani? Why? Tiger Shroff kwa ametokwa na wazimu. Wewe. Eh? Oka bawe. Unajaribu kurepo murepo murepo manzi wa nani? Hmm? Niliwambia muende. Amukuende. Sindio? Dako irodhie. Ha? Badara uende ukakaa. Cheki mkono venye uko na damu. Anawachafua kuwachafua hataki kujua. Cheki maneno. Mwingine ndiye huyu. We, tunakuaga wengi. Alafu mkikuwa wengi mnafanya nini? Hii ni jeshi ya watu wengi. Alikuingilia na sima sota. Cheki. Sliding sima sota. Akagonga jengine mateke. Jengine akatokea kwa ukuta stara kama hiyo. Why? Ako, tunasikia duru padi. Daddy. Daddy, wewe, eh? Una jamaa wetu anapepeta wale magaidi. Daddy walikuwa wanataka kunirepo. Eh? Wanalalalalala. Majangili wanaletwa mbio mbio. Unachukua manzi wa huyu mdozi unajaribu kwenda, eh? Wewe naye mzee ufikirie sana. Uangaliage mtoto wako vizuri. Uone hawa magaidi walikuwa wanataka kumnajisi. Sasa agenajisiwa mtu kama mimi nigasikia aje dem mzuri kama yakuwa amenajisiwa. Toka na msiniogereshe. Uko na magaidi wengi hapa kazi bure. Huyo demu agirepiwa nigesikia aje. Pole sana kijana wangu. Pole sana. Enyewe tugesikia vibaya agenajisiwa. Why? Hako
kutaka ati julikana ni kupenda na penda manzi. Alijifanya sasa ati yetu ni nyakiega. We. Haya. Bas. Kuja kaita manzi sasa nataka wabonge. Yani unaweza koga wanaume disaini kama hiyo. Manzi akaambiwa hawa hata ni wazuri. Niliwapiga vita nikiwa sijakasirika. Ningekuwa nimekasirika vizuri. Ha, ungekuwa unaona meno na jicho. Nagoga mtu unaona meno na jicho zikikuja zikuwa zinanyesha kama mvua. Demuru muno. Miriam. Kumbe nakuwaga mbaya namna hiyo. Hey, ona hakiri ododeka. Hiyo ni vita yangu ya gear number 10. Sasa niambie nikikuja kuweka reverse. Hiyo ni gear number 10. Nikiweka number 9, 8, nifike D. Na bado sasa hiyo sijaweka reverse. Nini nafanya wanaume uji? Kaita kile muru mono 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 mono. Ha? Kwanza juu yako na venye ninakupenda. Akaambia manzi na sasa ni wakati wako. Wa kuonyesha kwamba na kueti wewe unanipenda. Leni na Rakesh walienda kutafuta furaha. Wakati wako wa kutafuta furaha nao umefika. Kage daka. Ni wakati wako wa kutafuta furaha. Lazima uende pate baba yako umwambie unanipenda. Manza kumwambia yeye kukupenda pia mimi nakupenda. Kati ya hizi mbili, chagua moja. Kuchagua hii tunakula muziki. Kuchagua hilo lingine tunaenda kwa baba yako. Wewe, hey daddy, pose kibisha. Haya, ikawa ndivyo hivyo, bado waendelee kumtafuta Reni, siku nenda, siku rudi. Reni, aendelee kutafuta hapa bwana Rakesh. Ikasemekana kuna room fulani ambao hapa basi walikuja kulala. Santa sana, wakakuja moja kati ya zile maskani ambapo hapa basi walikuja kulala. Lolo yaye, elo wameishi kuhepa. Tangu wachomoke kwa kijiji, wameishi kuhepa. Siku nenda, siku rudi. Kazi yao ni kuhepa. Alright. Cheko maneno. Washalala. Lakini mudhi alikuja kuthibitisha kwamba ni kweli kabisa hapa basi. Akina Reni walikuwa gara zenye wizi. Mwanzo wakati walisikia magaidi wakikuja, wao walihepa hadi manzi akabakia hapa basi. Mavazi zingine zake zikabakia ara zenye hizo. Alo. Jambo na kitu na ambacho kimefanya mudhi sasa amini kabisa kabisa kwamba na kuwechi hapa basi walikuwa gara zenye wizi. Sasa Radro dinaye die huyu. Kama mimi sitakai kujua kama mtu anatoroka. Bora wapo uko na mia. Hawa watu hata waliere na deni yangu ya chakula. Hawajalipa deni yangu ya chakula. Nikiwaomba mlipe hiyo deni yao. Hawa watu wako na shida mingi sana. Walikuwa hapa. Hata wakauza mkufu fulani walikuwa nayo dhahabu wakauza. He? Tafadhali nilipeni hiyo pesa zangu waliere nazo wewe acha ujiga. Waliere wapi? Wako na shida ya nini? Wako na shida ya pesa. Uko na uhakika hawa watu ndio uliona hapa? Ndio ni hawa walikuwa hapa. Na nakwambia watu wako na shida sana. Hata kulipa wajalipa. Sasa wacha mzee asikie venye mtoto wake anakula shida. Alikasirika akakunywa pombe karibu kugongwa na gari barabarani. Kwenda kabisa. Hey, mpaka sasa jamaa wetu inabidi akuje kutafuta. Mudhee. Ni nini bana mudhee? Wacha hizo. Sir, calm down. Calm down. Wacha hizo. Adede calm down. Unaniambia ni calm down ni kitu gani? Mimi mtu aliye tajiri kabisa duniani. Eh? Mtu mwenye anaweza kopesha serikali pesa. Mtoto yangu anatembea akikopa kopa. Kukopa kopa vitu. Alafu unaniambia ni calm down. Angalia ile jumba walikuwa wanalala. Lala juba ambayo hata iko na kugudi na mede na kiroboto. Mtoto wangu mimi. Nikipata huyo kijana mwenye alihepesha mtoto wangu akilitabu katakata. Anafanya mtoto wangu mtoto wa milionea. Mtu tajiri kama mimi. Katoto nilizaa hivi nikale ya kaa hivi. Nakakumbuka kakuwa kadogo nilikuwa nakaangalia hivi na kaabia lene. Nataka ukae maisha mazuri. Nataka ukuwe msichana wa maana. Nataka ukuwe msichana ambaye anaheshimika. Sasa analala kwa kugudi na viroboto. Viroboto zinamshangilia viroboto.
Harafu niambie sina sababu ya kuogo hata na gari. Mtoto yangu akitabika hivi kwa barabara. Akiwa na mtu hawezi mpatia hata chakula. Hata hili angetoroka. Hili angetoroka na mtu wa maana. Hili angetoroka ama achukuliwe na mtu wa maana. Imagine. Ni mtu alikosa. Hata hili angechukuliwa na mtu kama Jose wa Azuku. At least. At least mtu kama Jose wa Azuku. At least. Sasa imagine alichukuliwa na mtu ambaye hawezi hata kumpatia chakula. Anauza baka mikufi ya dhahabu yenye nilimnunulia. Anawacha madeni kwa hoteli mtoto yangu. Mtoto yangu ambaye nilikuwa napenda mtoto yangu. Sasa imagine. Hoi. Ananiharibia jina, anaharibu jina ya familia yetu. Kijiji cha Hakri. Watu wanakaga maisha mzuri. Yeah. Ako wapi mtoto wangu? Tafadhali niambie. Niambie pale mtoto wangu alipo. Yeah. Heri uko umeona mtoto wako amekufa ukazika kuliko akikula taabu. Tafadhali niambie pale mtoto wangu alipo wewe. Nipatie mtoto yangu wewe. Niambie pale mtoto yangu alipo. Niambie wewe mimi nitalia oi. Pole sana mdhani. Enyo hata jamaa wito aliweza kuunderstand kwamba na kuitia hapa basi huyu mdhani anapenda watoto wake sana kulingana na venye aliongea. Naona? Lakini mdhani alikaa kakaa kadoza kakasirika sana. Zaidi kwanza venye jina lake linaharibika kakasirika sana. Wewe, wacha nikuambie ukweli. Hawa watu nikiwapata nitawaua. Hawawezi aibisha jina langu stare kama hiyo. Hawawezi. Sasa asubuhi na mapema ili bado wako pande wa New Delhi, mudhia ameapa hata chomoko pande wa New Delhi mpaka aweze kumpata mtoto wake. Manzini alikuja akachukua juice yenye jamaa yetu alikuwa anakunywa. Asanta sana. Maridadi na babake kwa kuro pande wa Rivash. Jamaa wetu anastuka. Mwanzo mudhia na hapa akipata rakesha tamuua. Lakini manzini mwambie acha nikuambie ukweli. Mimi pia nimekupenda. Na nimeamua liwalo na liwe. Chenye kitazaliwa nitanyonyesha. Lakini nitaenda kwa babangu live. Nimuangalie kwa macho. Na nimwambie daddy. Mimi napenda Tiger Shroff. Baba yako pande wa nyuma. Nitamkuta bila kujificha. Nimwambie dad. Nimepata kipenzi cha roho yangu. Ate ni Tiger Shroff. Na nataka anioe. K! Nataka awe bwana yangu. Wewe, mnasema nini? Alikuja mbio mbio cheki. Kumbe mzee ameona Rene. Si ati amesikia venye wamesema. Hapana. Ameona Rene kwa lile basi. Mzee ameona Rene wakiwa na Rakesh kwa lile basi. Ah, sasa bagaini walitoa kuona wazee mshasha. Rene. Kumbe Rene na yeye alicheki akaona babake. Huyu na amekaa siku mingi sana bila kumuona babake na kwa hivyo pia yeye kumuona babake hapa basi aliweza ku kumkumbuka. Na akatamani kuongea naye. Papa. Papa, baba yangu amemisi babake. Jua ile taabu amekula. Enyewe hata kama nikupendana mtazamaji dem, ai, heri utafute mtu mbaya garawa ataweza kukusaidia. Sasa wameishi kutembea kwenda pahali hawezi akaenda mbali juu jamaa hana chapa. Oh yeye. Ni taabu. Wow. Wololo yaye. Sasa ilibidi manzi ashuke juu hata zile taabu amekula, anaona hata heri kurudi nyumbani. Wewe not only dokoma wewe, not only dokoma usijali. Lakini mjingine walikuingilia. Wakawazingira. Mlepo wangu sinikataye juu ya taabu. Wewe not only dogo todokome. Wakazingirwa na magaidi. Ah! Makosa. Na wewe unashuka kwa nini? Lene mtoto wangu. Unakuliwa na viroboto nikiwa uhai. Rakesh akaanza kutandikwa. Rakesh akaanza kutandikwa. Rakesh akaanza kutandikwa. Lakini jamaa wetu aliingilia. Wacha nini na yeye? Wacha nini na yeye? Simepata mtoto wenu. Wacha nini na Rakesh? Jamaa wetu akaingilia. Wacha nini na Rakesh? Wachana na Rakesh. Wachana na Rakesh. Mtoto wenu mmepata. Mnamuuliza nini Rakesh? Mnamuuliza nini Rakesh? Mnamuuliza nini Rakesh? Wacha nini na yeye? Wacha nini na yeye? Rene amepatikana. Hamna haja kumpepeta Rakesh.
jangili alikuingilia. Sema, mzee tumepata mtoto wako. Hakuna haja watu wapepetu. Toka. Unaenda kupeleka mtoto wangu akakuliwe na viroboto. Wachana. Unapeleka. Dadi wachana na yeye. Wachana na mpenzi wangu. Sijui kwa nini mnanifuata. Hata kama nimekuliwa na viroboto, nimekuliwa na viroboto kwa sababu ya mtu ambaye ninapenda. Mimi ujinga wa hii kijiji. Watu sijui kuolewa na mtu ambaye hata ujui na ujai muona. Mimi nilitafuta raha kwa maisha yangu Dempe. Ambia dadi, tunahitaji kutafuta raha kwa maisha yetu. Tamaduni zingine ni za ujinga. Hii ni tamaduni ya ujinga ati mnitafutia bwana bwana mwenye sijui. He? Tamaduni za ujinga. Si ndio mnanifuatafuata kama dogi? Ah. Kama dogi. Mtu kufuata mtoto wake kwa sababu ya kumpenda. Mtoto mwenye amechukuliwa na mtu mwenye hata hajiwezi. Mtu mwenye hata hana kwa kukaa. Mtu mwenye hata hawezi afford kukukombolea nyumba. Lakini nikikufuata, nikutoe kwa hizo shida unaniambia nakufuata kama dogi. Mimi babako. Ni kweli mimi ni dogi. Kweli. Mimi chief wa hicho kijiji. Mwenye anafaa kuhakikisha watu wote wanafuata sheria. Mtoto wangu mimi mwenyewe ndiye nakosa kufuata. Kuniaibisha mbele ya wanakijiji. Kuniaibisha mbele ya ulimwengu. Kunitia aibu. Na nikikutafuta ili nikuondolee shida, unasema tunakufuata kama sisi ni madogi. Sisi. Sisi madogi mtoto wangu. Ninakupenda. Lakini mimi ni chief. Lazima nitoe mfano mzuri. Wewe, mbona ulimtaka nyara mtoto wa wenyewe? Rene, nataka useme mbele ya watu huyu jamaa alikuteka nyara haukuenda kwa mapenzi yako. Ukisema hivyo, utaokoa maisha yako. Sema hivyo. Manza alikataa. Sema ulitekwa nyara. Manza alisema never. Okay. Ili iwe onyo. Jamaa wetu amezingirwa na magaidi. Ili iwe onyo kwa wanawake wote kwa hii kijiji. Na mademu na watu wote wa hii kijiji. Na ili watu wote wajue sheria za hii kijiji. There is no love in Hekri. Ili funzwa kwa wale wengine. Tutapiga hawa marisasi hadharani. Ili watu wote wajue sheria za hicho kijiji. Ni sheria. Na hata mtoto wake chief hafai kuvunja sheria. Watapigwa risasi hadharani. Daddy, I am pregnant. Daddy, it's you. Niko na mimba. Okuwa maisha yetu daddy. Mtoto wangu. Sasa hata ndio umefanya ile makosa kubwa zaidi. Sheria ni sheria. Na mimi ndiye mkuu wa hiki kijiji. Sitavunja sheria kwa sababu wewe ni mtoto wangu. Kill them. Maskini wa Mungu Rakesh, wakuwa na Renu, wakapigwa marisasi wakauawa. Ili iwe onyo. Sasa wacha Dimpi ameona hivyo. Sistaki amepigwa marisasi hadharani. We, naona ndo maraho roli dhadi makora kwa tondo wa wendo. Huku ni kubaya. Huku ni kwenye watu wa wapenda nagi ya kika. Kioski. Mmefanya vizuri sana. Tiger Shroff, mmetusaidia kupata hawa watu. Lakini sheria ni sheria. Sheria za hizi sheria za hii kijiji ni hakuna kupendana. Doa ni unataftiwa bibi, unataftiwa bwana. Mnaona? Santeni, poleni sana kwa kuwaweka hapa. Kazi yenu hapa imeisha. Tuonaneni siku ingine. Unajua naona kama uko na plan ya kuiba Dimpi. Ujua tujawai pigana. Akina Kiki wakaambia jamaa wetu Tiger Shroff, manze tutoke hapa tuwede.
umeona venye watu wanapigwa risasi. Mapo ya kufikiria kuhusu mapenzi wachana nayo. Huko totiga ikara babarai. Ai! Hapa tuwezi kaa. What? Jamaa wetu haamini. Kama kuna kitu ambacho kinazunguka kwa kichwa jamaa wetu, jamaa wetu hakika haamini kwamba na kuwaeti hapa basi bila shaka pale live and direct. Eti anamuacha Dimpy. Haamini. Haamini ati anamuacha Dimpy. Haamini ati anatoka anaenda anamuacha Dimpy. Haamini. Hicho ni kitu na ambacho haamini hata kidogo. Lakini ndio huyo Dimpy achukuliwe arudishwe kwa manyumbani naye jamende zake. Kumpenda Dimpy ni kifo. Kumtaka kumtaka Dimpy ni mauti. Kumu Dimpy anakumbuka wali yale yote waliofanya na jamaa wetu. Jamaa wetu Tege Shrofa anakumbuka yale yote waliweza kufanya pamoja. Na sasa timefika pahali lazima watenganisho cha kikweli. Mwanzo kupendana itakuwa ni kifo. Haweza kataka kuatarisha maisha ya manzi. Haweza kataka kuatarisha maisha ya manzi. Na haweza kataka kuona manzi akiuawa. Je, atafanya nini? Lakini kulingana na kile kitendo chenye kiliweza kutendeka, ilisemekana mwenye alifaa kumuoa Lenu amuoe Dimpy ili heshima ibakie. Naona? Kwa hivyo kwa kila kijiji ikasemekana hapa basi bila shaka pale sasa Dimpy aolewe na mwenye alifaa kumuoa Lenu. Na sherehe za harusi zikaanza kuandaliwa. Cheki. Suri madasi kangana fasi zid pe adi chuniya chumkengi bas chumkengi bas kangana me tere piya anza kuandaliwa woye. Manze anaota tuna anakumbuka jamaa wetu. Lakini ni vivyo sasa ameshataftiwa mtu ambaye atamuoa. Manze ameshataftiwa mtu ambaye atamuoa. Oye mtu ambaye yeye mwenyewe hampendi, hamjui na hata hajawahi muona. Lakini sasa inasemekana Manze lazima aolewe maskini wa Mungu. Na sherehe zikaanza kuandaliwa na mipango kaendelezwa ya venye ambavyo Dimpy ataolewa ili kureprise hapa basi Reno. Jamaa wetu na yeye ni mawazo tu mitaani huku anauliza mabesti atafanya namna gani. Lakini wana mabesti wanamwambia Manze wacha. Manze mpaka alikuwa ameweza kusign kwamba na kweti atakuja kuwa bwana ama bibi yake hapa basi bila shaka pale Tiger Shroff. Amesign tayari atakuwa bibi yake Tiger Shroff. Lakini sasa anapatiwa mtu mwingine. Bas habari. Hakuna haja ukupe juu ya mapenzi. Hakuna haja ukufe juu ya mapenzi. Twende tukaanza maisha ingine. Sahau na huyu dem. Ni olimu. Jamaa wetu wanadai ni upuzi. Hata muendea yule manzi hata kimchezo wa cheki. Nikimoda. Yana sama ataendea yule manzi. Lakini mabeshi tunamwambia hapana manzi. This is suicide. Edi tu chukue kamba ujinyonge. Kuliko kumuendea yule manzi. Kumuendea yule manzi kwa kile kijiji. Unaona watu wanapigwa marisasi wanauawa hadharani mbele ya watu. Abana, wachana na huyo manzi nani. Hatimaye basi sherehe ndizo hizo zikaandaliwa wastara kama hiyo. Sherehe zikaanza kuandaliwa. Watoto basi mresha kapara manunua biskuiti, switi ya kamuti na kadhalika. Watoto wengi zaidi wa kwara za nyumizi. Itakuwa ni sherehe kuhusu hapa basi Dimpy akiolewa. Lakini Dimpy kuna machungu. Mwanzo yeye kuna mwenye ambaye anapenda. Yeye kuna mwenye ambaye anapenda. Na hapatiwi nafasi ya kuolewa na yeye. Sasa aliweza kumuita nini? Akaanza kumuelezea nini? Akaambia nini? Iko haja gani baba yetu aangalie tu story kuhusu ati yeye ni chief, ati yeye ni kiongozi? Baba yetu ametulea vizuri zaidi. Kabla hajakuwa chief, alikuwa anatupenda. Lakini atawezaje kuua? Awachilie mtoto wake auawe?
baba yetu anaezaje wachilia kitu kama hicho? Inakaa hapendi watoto wake na hataki watoto wake. Kwa hivyo hata mimi nitatafuta mtu mwingine. Nitatafuta Tiger Shroff aniue, kumbe babake anasikiza. Nitatafuta Tiger Shroff anioe. Baba yetu hivi anataka kuua kila mtu, hata mimi aniue. Ndivyo nitafanya. Tutatoroka na Tiger Shroff. Hata mimi aniue abakie bila watoto. Na unaona vinyo watu wamejiandaa huku. Cheki vinyo watu wamejiandaa. Mipango ya harusi. Na mdhia amesikia manza kidai live, hii harusi haitatendeka. Na amedai watahepa na Tiger Shroff. Wende kemega tayataroka. Watu wanajiandaa. Sasa mdhia akaona chenye ambacho anaweza fanya ni kuweka Tiger Shroff karibu na yeye, ili Tiger Shroff asiharibu ile doa. Na Tiger Shroff ndiye huyu, tumekuja harusi. Atumekuja harusi. No amuita. Sasa mdhe akawakaribisha, cheki. Mdhe aliwakaribisha, cheki maneno. Eh, karibuni, karibuni, karibuni. Mmekuja harusi ndio. Bas, karibu. Watu wote wamekaribishwa. Mpaka Tiger Shroff na mabeshte wake walikaribishwa kwa harusi. Wakati mwanza nimeona Tiger Shroff hapa, akajua sasa mambo sio mbaya, na akajua atakaa na Tiger Shroff. Akajua sasa kuna venye watahepa na Tiger Shroff. Naye mdhe anajua Tiger Shroff amekuja kuepesha manzi. Na akacheki manzi, akaona manzi amefurahia. Na hataki harusi iharibike. Kwa hivyo mdhe akajua venye atafanya, atakaa na Tiger Shroff 24/7 ili Tiger Shroff asimeshe hapa basi dimpi venye ambavyo Reni alihepaga siku ya harusi. Mwanzo sasa huyu naye akitoroka itakuwa basi ni aibu kubwa zaidi. Unaona? Kwa hivyo mdhe akadai sasa yeye atakaa na Tiger Shroff bumper to bumper. Check kwa maneno. Haki bora inagogo na ukuta. Anatafuta Tiger Shroff. Cheki. Naye Tiger Shroff anatafuta manzi. Tiger Shroff anatafuta manzi. Naye mdhe anatafuta Tiger Shroff. Mwanzo mdhe anajua Tiger Shroff anaweza kahepa na yule manzi na itakuwa ni aibu. We, unatafuta mtu? Ni wewe nilikuwa natafuta. Oh, ni mimi ye, bas. Niko hapa. Kama ni mimi unatafuta, niko hapa. Kuja tuende kwangu. Tuende kwangu ukakae karibu na mimi. Sasa nataka tuwe marafiki. Wewe enda ukafanya shughuli zako. Mimi tumekuwa rafiki na huyu mtu. Hala. Si ati wamekuwa rafiki. Mdhe anajua mtu mwenye anaweza hepesha manzi ni Tiger Shroff. Kwa hivyo akitaka Tiger, akitaka manzi asiyepeshwe, asija kahepeshwa hapa, basi atakaa na Tiger Shroff 24/7. Hiyo ndio plani yenye amechora sasa. Kama hiyo ndio plani yenye kamechora. Eh, hey, unaonaje hii nyumba yangu? Mimi huko ndiye mfarme. Erondi kujifanya rafiki na hakuna urafiki wenye uko hapo. Anajifanya rafiki na hakuna urafiki wenye uko hapo. Hakuna ubeshte. Anakaa na Tiger Shroff ili Tiger Shroff asiyapesha manzi. Anataka wakae na Tiger Shroff hadi watu doa ishe. Okay. Ah, wewe jisikie kwa nyumbani. Ukitaka kukula kitu itisha. Ukitaka kukula kitu, kukunywa kitu, tu kwa nyumbani. Ni siku ya harusi. Wagera. Wewe sasa juu, mimi sina rafiki ukaa naye. Sasa, tukae marafiki. Yes, yes, yes. Kamwekelea mkono. Nataka tukae na wewe, unikaishe hadi harusi iishe. Nasikia? Anajifanya mzuri lakini ndani yako na machungu. Huyu mdhe sasa. Ako na machungu sana upande wa ndani. Akiimagine ati hii harusi itaweza kuahirishwa mara ya pili. Unaona? Na sasa hawezi tena akaenda amuue Dimpi. Mwanzo anaona atabakia bila watoto. Pole na kufinya mkono. Sio kupenda ni venye mambo ilivyo. Harusi isha haraka. Sasa kamudhe, kanomba harusi isha haraka haraka. Ready? We, mjue tunahepa na Dimpi. Sawa. Mudhe, si ukuje ukavae suti. Uwezi kaa na mna, pana, mina kaa na uyu. Akele? Eh? Tuko na uyu, mudhe lazima uende ukavae suti. Tujaome tuli. Mimi nitakaa tu hivyo, tuende na ye, pana, wewe. Uwezi ukaenda na ye kwa nyumba yako ya kuvalia nguo. Kuja mdhe wetu, kuja. Usitoke hapo na kuja saa hii. Sasa mdhe, hataki hata kwenda kuvaa suti. Unajua jamaa wetu ataenda kumuhepesha manzi. Wololo ya ye. Mdhe alivaa suti haraka haraka, cheki maneno. Vaa suti, speedy. Kwenda kucheki pahali amemwacha. Jamaa wetu hayuko. We, manzi kwa wapi? Hatujui. Mtoto atia mjui. Kari ngobe dena siyogoko.
Niliwaambia mchunguze pale manzi alipo ili nikikuja tu ni kwenda kumchukua tuweze kuhepa. Ala. Bro. We. Ndiye huyu. Anaunaga manzi. Anatokwa na wazimu. Kulingana na venye amemnoki, anamuunaga tu huyu manzi hivi hapa basi jamaa wetu. Manzi anatokwa na wazimu shasha. But all the same hapa basi manzi mwenyewe ndiye huyu. Na jamaa wetu alikuja kumwambia sasa yenyewe hakuna mtu anakuoa. Hakuna mtu anakuoa. Wacha mzee afike apate manzi na jamaa wetu hayuko. Na haoni manzi mwadhani. Aka imagine hii sasa ni kuimagine wakiwa amehepa. Aka imagine hii aibu. Oi Mungu saidia isi happen. Mungu saidia isi happen. Manza kaita jamaa wetu. Kamuliza sasa tutafanya namna gani? Kwa sababu sitaki kuaibisha babangu. Na sitaki kuolewa na mtu ambaye sipendi. Nitafanya nini? Babangu ni mzazi. Alinilea. Sitaki kumtia aibu tena. Mwanzo wana kijiji watamchukua vibaya zaidi. Huenda hata anaweza nyang'anywa mamlaka ya kuwa chief wa hichi kijiji. Wewe wasee sisi mnaonaje? Torage kenege kuo. Heri tutorokage. Mudena yeye ndiye huyo. Anatafuta Dimpy hampati. Lakini Dimpy ndiye huyo. Dimpy walichora plan. Wakiwa na jamaa wetu, waliweza kuchora plan shisha. Hey, mtoto wangu. Asante kwa kuniheshimu. Niko nadhani umetoroka. Lakini manza alikuja kubonga na babake. Akamwambia dadie, wewe ni babangu. Tangu tukiwa watoto wadogo, umetulea vizuri sana. Wakati wa zamani haukuwaga chifu wa hichi kijiji. Tuliishi na wewe vizuri sana. Lakini dadi, sitaki kukuaibisha. Lakini kusema niolewe na huyo mtu ni kuniambia nifanye venye Ture ni alifanya. Nitoroke kisha uniue. Wazee walika yako hapa wako na watoto wao na hawajawaua. Lakini wewe sasa ati itabidi uniue venye uliua leni. Naomba baraka zako babangu. Naomba baraka zako babangu. Lakini tafadhali usinisurutishe kuolewa na mtu ambaye mimi sipendi. Hasara itakuwa ni kwa familia yetu. Mama yetu alikufa tukiwa watoto wadogo. Tumelewa na wanawake wengine. Uliua lene hadharani. Sasa mimi ndio naua next. Fikiria kuhusu maisha yetu dadi. Fikiria kuhusu maisha yetu. Wacha kufikiria tu mambo ya ukubwa. Wacha kufikiria tu mambo ya kufurahisha wale watu wengine. Fikiria mambo yetu. Haya. Mudhia kendra kufata jamaa wetu cheki. We, kuja hapa. Oka. Dragon, ya doge neti ye. Alimuita life life. Sasa mudhia amekasirika. Kamudhia kamejump. Katikuja kakaita jamaa wetu stare kama yo. Kwanini unafanya maisha angu ikuwe ngumu stare kama yo? Kwanini unafanya maisha angu ikuwe ngumu stare kama yo? Kwanini? Kwanini unafanya maisha angu ikuwe ngumu stare kama yo? Tuje patai na mire. Mimi ni chief wa hichi kijiji. Niko supposed to enforce the law. Hakuna mapenzi kwa hii kijiji na mimi ndiye mkuu wa hii kijiji. Kwa hivyo mimi ndiye nafaa kuonyesha watu mfano mzuri. Na wewe unataka kuepa na mtoto wangu. Itakuwa ni aibu ya aina gani? Kwa ndugu zangu, kwa magaidi wenzangu, kwa wanakijiji wote itakuwa ni aibu ya aina gani? Reni alihepa na wewe ukuje uhepe na Dimpy. Lakini nilimwambia mimi sitahepa na Dimpy. Mudhe. Sitahepa na Dimpy. Lakini sitakubali mtu mwingine amuoe. Sijui utafanya nini? Sijui utatenda nini? Lakini Dimpy ni mtoto wako. Fikiria kumfurahisha, wacha kufikiria kufurahisha wanakijiji. Wacha kufikiria venye ambavyo utafurahisha wanakijiji. Fikiria venye utafurahisha mtoto wako ambaye ni damu yako na ni yeye tu uko na yeye. Kwa nini upatie mtoto wako olewe na kimtu ambacho hata wewe mwenyewe hujui ni kimtu cha aina gani?
kama ni uongozi. Hiyo ni damu yako. Sita hepa na yeye. Lakini hata wale wana mtu mwingine. Kwa sababu najua yeye hataki kuolewa. Lakini akijitolea yeye mwenyewe aseme ataolewa ni sawa. But na kupromise. Dimpi hata olewa na mtu mwingine. Mwanzo ninampenda na najua ananipenda na najua hataki kuolewa na huyo mtu. Mudhe. Utamaduni zingine watu waga wanaacha. Tamaduni zingine watu waga wanawacha mudhe. Na hii ndiyo tamaduni ambayo nataka muache. Nitakataza Dimpi aolewe. Sio kwa sababu tu ninampenda. Ili mpaka wale watu wengine wako hapa wapate uhuru wa kufanya mapenzi na kupendana. Mungu alisema watu wapendane. Wewe ni nani useme hakuna mapenzi kwa hichi kijiji? Dimpi na mimi tunapendana. Na wewe unapenda mtoto wako zaidi. Huwezi onyesha wewe ni chief kwa kuua mtoto wako. Huwezi fanya utambulike kwa kusababisha kifo cha mtoto wako. Ulimuua Lene na Rakesh. Sasa tena utamuua Dimpi. Nani atakuwa mjinga? Wewe ndio utaonekana mjinga. Unamaliza familia yako atili uonekane wewe ni kiongozi. Kiongozi wa kuongoza nini? Wacha ujinga. Nani maangalie na ulimo hii? Inakaa hata mimi niko na ujinga. Lakini kumbe sasa yule jangili jina la Rajo Fuji alipata ile habari. Rajo Fuji. Na Rajo Fuji hajaipenda jamaa wetu. Hao ndo wanaambia jamaa wetu huyi. Fafarai. Umetafuta pahali tutazikwa juu sasa hii ni kupelekwa kaburini. Tusirikisha sisi tuende wewe ubakie huku. Lakini punde si punde Rajo Fuji. Rajo Fuji alikuingia kikosi chake cha kimagaidi. Wewe ndio unataka kuharibu doa eh? Wewe ndio umekuja kuharibu doa ara zenye wahizi. Utapenda. Bhai jaise pata chala tu aaya to dekh, main khud tere swagat ke liye aa gaya. Rajo ki shaadi mein aaya na. Nasikia unaambiaga watu wachague. Skat. Chague yenye unataka kugongwa nayo. Come on. Chagua. Chagua yenye unataka kugongwa nayo. Ha? Eh? Unawezaje kuja kwa kijiji chetu kisha ukuje kuharibu doa yetu? Wali mwanza sasa. Ulianza kumpepeta. Utakujaje kuharibu doa kwa kijiji chetu? Wa! Utakujaje kuharibu doa kwa hichi kijiji? Kwani unadhani wewe ndiye nani? Maskini jamaa wetu. Unadhani wewe ndiye nani kuja kuharibu doa kwa hichi kijiji? Oh yeah. Wanaume huona taabu kwa sababu ya mapenzi maskini. Check venye jamaa wetu anapependwa kwa sababu anapepetwa kwa sababu tu anampenda yule manze. Wololo yaye. Pepetwa. Kanyangu akiwa chini maskini wa Mungu. Anakanyangu akiwa chini. Kichwa. La la. Maskini jamaa wetu. Anapepetwa vibaya zaidi. Kichwa. Oh yeah. Kichwa. Mpaka mavazi zake wakalarua maskini wa Mungu. Unajifanya kitu gani? Tunakuja kuharibu harusi. Ha? Yeah. Nitahakikisha Dimpi ameolewa na huyo mtu na akikataa ataona venye nitamfanyia. Umekosea. Bareni ulikuwa unaendelea vizuri lakini hapo umeguza jina Dimpi. Gojeni. Alimwekelea dondi. Tatu wa dondi. Akarushwa kilomita 3. Haya. Namuona Wishiro. Hakuna Wishiro. Umesema unataka kupigana na mimi kuwa peke yako. Ha? Si ati ni vita sijui. Ni venye nataka muelewe. Ni venye nataka muachane na hii tamaduni ya kusema ati hapa hakuna mapenzi. Ke nini? Niende mudulianga gimane ne mono. Mimi ni mtu nakulaga ugali kubwa sana. Alafu ukikula ugali, ukikula ugali, eh? Hiyo ugali yako inakusaidiaga na nini? Nataka muache tamaduni ya ujinga. Tamaduni kama hii lazima
iishe kwa hii kijiji, sio tu kwa Dimpy lakini kwa kila mtu. Itakuwaje? Mungu mwenye alisema hapa basi bila shaka para watu wapendane, na kisha nyinyi mlete ujinga ati hakuna mapenzi kwa hii kijiji. Kutakosaje mapenzi kwa hii kijiji eh? Kutakosaje mapenzi kwa hii kijiji? Kwa hii kijiji kutakosaje mapenzi? Akachukua chuma, akaona mzee, mimi sina ubaya na wanakijiji, nataka tuwe mashemeji, lakini hii tamaduni ya ujinga nataka muache. Nasikia, hii tamaduni ya ujinga nataka muache. Ningetaka kukuua ningekuua, ningetaka kuhepa na Dimpy ningehepa na yeye. Mzee, nimekuwa na nafasi mingi sana ya kuhepa na Dimpy. Kama ni kuhepa na Dimpy, kama ni kuhepa na Dimpy, ningesha hepa na Dimpy. Lakini nataka baraka zako mzee, nataka baraka zako, na nataka hii tamaduni ishe. Mnezaji stick kwa tamaduni ya ujinga kama wewe, kwenda kabisa venye umetadikwa, kwenda nyumbani. Unezaje maliza hii tamaduni hapa? Na wewe ni mgeni. Eh? Utakujaje kwa kijiji chetu useme unataka kumaliza tamaduni? Lakini alimwambia mzee, mimi Dimpy ningetaka kuhepa ningehepa na yeye kitambo. Lakini niliona nitahepa na Dimpy. Lakini wasichana wengine wote nyo wako hapo watawachwa na shida na taabu. Mzee, kuna mambo mingi sana zamani watu walikuwa wanafanya yenye hatufanyi siku hizi, kwa sababu yamepitwa na muda, yamepitwa na wakati, yamepitwa na nyakati mzee. He, kadanga ni rahujia wega we. Mzee, kwa hiyo nataka kuniambia sasa hiyo tamaduni tunafaa kuacha? Akamwambia wacha nikuambie, hiyo ni tamaduni ya ujinga mzee. Wachana nayo. Nataka baraka zako na nataka kuoa msichana wako. Msichana wako aishi na raha, na wale wengine wako hapa waishi na raha. Okay. Dimpy, kuja. Chukua bwana yako mwenye unapenda. Mchukue bwana yako mwenye unapenda. Na hiyo sheria kuanzia leo hii imefutiliwa mbali. Mambo ya kusema hakuna mapenzi tumefutilia mbali. Watu wapendane, wapendane bako kabla hajapendana, wapendane kabisa. Anyway, it's good to fight for love in the right way. Jamaa wetu hakuhepa na Reni, ama hakuhepa hapa basi na manzi wetu Dimpy, lakini alipigania penzi lake hadi akaipata kwa njia yenye nafaa. Kwa hiyo ni kutuonesha kama unapenda mtu, wacha kumchukua utoroke na yeye. Sikiza wazazi wake mpaka wasikie. Na hivi ndivyo jamaa wetu aliweza kufanya. Alisikiza babake manzi mpaka babake manzi akakubali. Na akadai hiyo sheria ya ujinga nimetoa leo hii, na nimepatiwa kijana amuoe msichana wangu. Enyewe hivi umetoa hiyo sheria. Na hata nyinyi muendelee kupendana. Ah, unaidhiwa kolini toleaga adumu na goko no hali hata tugaga. Kumbe mpaka wakolini wenye wako hapa walikuwa na magirlfriend lakini wanaficha. Mudende alikuwa anatumiwa ujinga. Eh, analinete kama udogo wao, hata mimi nakuaga na kadema. Hata mimi nakuaga. Kumbe watu wameishi kufanya mapenzi wakuwa wamejificha. Sasa ndio wanakuja kuambia mzee. Na mzee akadai hiyo sheria hakuswahi kuwa na mapenzi. Ifuturiwe mbali kabisa. Na akawabariki na kadai basi waishi kwa amani na wapate watoto wengi, na hiyo sheria kuondolewa itakuwa ni faida kwa watu wote kwa kijiji. Kimwitu akasema ndio. Hivyo ndivyo nilikuaga nataka. All the same, sheria ujinga ikondolewa, na basi wakapendana na wakaoana na wafaa kupigania mapenzi yako. Okay, kwa hivi ndivyo ilibakia. Jamaa yetu akamuoa manzi, wakaishi.